Kuza, miracle, miracle production, Mohamed Faisal presentation, action king, asante sana, action king, ani makudana, ndiyo na mwenye na kuandalia kivumbi kitambulikanacho na jina, Chanakian, the hum, Chanakian the hum, title ya filamu retu wa penzi wa taazamaji Chanakya the Hum. Alright, santi sana, santi babra. Alright, alright, ziani maskini pale basi, kumbe kuna huyu mokoro, mokoro mwenye namba mokombe. Sasa mandhe pale vini aje. Yes, amekuja geshagi kia maina kabisa, ni upade wa nyahe na ukulini kwa banaye wake mani diye huyu mzahe mwenye namba mokombe. Tata pale bi uonekana kuwa manzi amechanganyikiwa. Right, bona mzae manzi pale bi amechanganyikiwa, ni kwamba eti alikuwaga amemtuma yani pale bibie kanyama kuota upande wa mtaani. Yani pale mokoro ni mzae pale kimpago kamzae yake tokelezea mtaani, sababu ni kwamba kubio rede manzi pale bi ni aje makosa pale, yani pale goti lake lilikuwaga linamuuma. Sasa ametokelezea pale ziani, anashindwa manzi pale bi kwa ni bibie na alienda wapi. Domino mutumia kwa noko ni ani pale vikumbe aniende kanyama kuo tande, na sababu ni kwamba pale mguu na nyuma sasa hivi nashindwa pale. Basi kube masaa yamepita matano na mbona pale bibi yangu hajarudi? Makosa. Lakini kumbe kujumadhi aliweza kumosha pale usijari, usiwe na shaka. Kiasi ni kwamba kumbe kwa sasa hivi nitakutafutia kutafuta bibi yako, akabwa ingia kwa gari kwenda kuingia kwa gari, kube bibi already yuko inadi kai wa Kenya juu. Yani re? Yani unalituka? Nilikuwa nimelituka sana mudo wakwa. Nilikuwa nimelituka sana. Enyewe huyu mama nilipatana na yeye nikikamu, akanileta mpaka hapa. Mami na ikabaki pale, basi kumbe yeye ni msamalia mwema tu. Kuwaka pale ni amrete makoro pale, kumbe upande wa manyumbani. Eli anakuo. Oh, wagetahi diyo huyu. Wagetahi ni hoka. Anafanyaga kazi ya kuuza karati, boga, madharu, waru na kadhalika. Na akona mtoto mdogo. Abaya anamwambia we smile. Na ukismile vizuri mamako ataona akiwa biguni. Mwanzo mamake alikuwa amekufa. Kumbe huyu na yeye maskini akiwa jiani. Oh yeah. Kuna magaidi na wenye pare, basi kumbe wanani ya kumuangamiza. Kidogo hivi maskini wa Mungu. Oh sheha na bahati. Kagiwa maneno. Kuna magaidi na ambao pare kabisa ni yao ni kumuangamiza. Cheki dinga lingine likuja likagoka kale kamkokoteni kake pare, basi kumbe oi. Wa gige. Makosa. Na mami, huyu hana bahati wapenzi watazamaji. Kumbe pale wa gige aliachilia ule mkoko. Na kihe maskini pale yuko kule juju. Alafu pale na penye pale wanaenda, ama ule mkoko unaenda, kuna cliff moja kubwa zaidi ya sana maskini. Kuna mteremko mkubwa. Maskini wako juu ya mlima. Kwa hivyo ni kumaanisha ni kwamba kuna mteremko mmoja mkubwa zaidi. Cheki. Maskini mtoto wa wenyewe. Ala! Wey! Mokoro na pare, basi kumbe bado hana bahati. Kidogo hivi alicheki akaona pale kuna mzae pale. Di hata kama analia mtoto wake, akachukua simu yake akamtupia. Unaona? Akachukua simu yake akamtupia. Mokoro na yeye maskini pale, basi kumbe patu ada brau. Chanakya the Hum. Ma introduction wapenzi wa taazamaji. Taratibu na mdogo mdogo kandani ya Trafford kama kawa. Inaitwa DJ Migo, Migo Traf Entertainment tumanzi. Asante sana. Asante babra wapenzi wa taazamaji. Tutoke ni area zenye zile manze pale, basi kumbe tuweze kududa pale. Kumbe sasa hivi shule ya Wabirika Karate Training School. Kumbe area zenyewe hizi ndiko pahali na penye utampata aliye steering kwenye filamu letu maskini wa Mungu. Huyo ndiye steering kwenye pale, basi kumbe yeye ndiye star, yeye ndiye driver maskini pale, basi kumbe ni kwenye filamu letu. Asante sana. Alright, msee atabulikana ina jina Abu.
Asante sana. Abu maskini pale basi kombe sasa hivi alikuwa amekuja training area za nyehezi. Na ukweli na uhakika ni kwamba kombe sasa hivi ndio time na wasaa ama pale kombe ndio gidhaa. Yes ama pale bi ndio time anamaliza pale basi kombe sasa hivi kufanya training yake. Asante sana. Yes, wengi walikuwa wanaja area zenyewe yote basi ni kuweza kufunzwa mashorata. Lakini kijana already akaweza kuhusika ni kwamba kweli manze ndio time na wasaa pale kombe sasa ashaweza maliza training yake bradhi. Akagua. Ala. Yes. Dio huyu wa Amerika. Amerika dio huyu. Nyewe. Hata mimi najiuliza bona umemaliza haraka hivyo. Beta ingekuwa manze ndio unaanza. Juu umekuwa ni mwanafunzi mzuri tena zaidi sana. Ya pale ndio yatra. Naona. Akaulizwa manze kesho basi unaenda. Kenye tu ningekuuliza be good to others. Kanana the makaene pale bidha makulama. Yeye ndiye director wa filamu letu Kanana the makulama. Tuweze kuchani kwamba kumbe sasa pale bi tushanyonga nyonga ma introduction. Kwao manyumbani mamake Talia kaweza usikani kwa bakuli alikuwa ameiaga dunia. Na wao wenyewe walikuwa pale basi kumbe sasa wanapika chakula cha charity, yani wanapikaga chakula wanaenda kupeana pale basi kumbe kasa kwa nyumba ya wazee. Wenye hawajiwezi. Mkoro ama pale buda die huyu. Na buda baada ya kijana kumaliza training already aliweza kuona pale sasa kijana ashakuwa mtu mkubwa. Anafaa kuwa pale basi kumbe sasa hivi amepata kazi. Na akaweza kumtafutia kazi kwa kampuni ra private detective. Mwanzo jamaa alikuwa pale basi kumbe sasa amesoma, na alikuwa pale amesomea course ya criminology. Asante sana. Kwa hivyo yeye mwenyewe pale basi kumbe sasa hivi ni investigator moja hatari tena zaidi sana. Asante sana. Kwa hivyo ashaweza kumtafutia kazi pale kwa kampuni moja na ambao pale ni ya private detectives. Aweze kushikilia ni area zenyewe kabla pale aweze kupata kazi kwa government. Asante sana. Kwa hivyo sasa hivi akishaweza kukubaliwa pale kwa ile kampuni, jamaa atakuwa ni private investigator. Kabla sasa niweze kupata kazi pale basi kumbe sasa officially kwa serikali. Asante sana. Sasa jamaa yuo, yani pale bi uogopa. Anaenda tao. Tamuacha babake na nani? Mzee akamwambia hata wewe siku moja kama hii itafika, wakati watoto wako watakuja kukuuliza hivyo. Na utapata jibu la kuwajibu. Utapata pale kube jibu la kuwapa. Ushakuwa mtu mkubwa basi, lazima sasa uweze kubuild future yako. Lazima uweze kubuild maisha yako jamaa. Ndio ndio hili kamu. Kabisa ni kuwapa pale jamaa niweze kuchomoka nao ni mpaka ruti sidha mtaani. Asante sana. Oi wa mudhe. Nimekuacha aje. Enyewe peke yako. Oi sasa umekuwa basa raguru. Sasa mudhe amekuwa bashara guru. Kisha na maana kwanza ni hakikisha ni kwamba amedistribute zile chakula ama kile chakula na kadhalika. Kobe. Kuna kuaga na rafiki yake mwenzetu. Anaitagwa Karaja. Karaja anasemaga ni artist. Sasa hapa ni kwa studio ya DJ Stepa. DJ Stepa ndiye huyu. Kwanza anaimbaga ama pale anaitaka wafanya kazi wenzake awa dansia. Wase. Boys and girls, how was the music? Yeah, how was the music? Music ilikuwa sawa boss. Karaja ndiye huyu. Karaja. Karaja anasemaga ni artist. Na nikatadha. Cheki. Ndio time anafika pale kwa studio. Na amesherewa. Oi. Sema kuhema. Na bado wamebakisha pale stairs zingine. I building iwekwa pale elevator. Hii manzi studio. Oh, hello. Stepa. We, nogo, umechelewa. Kai, wewe ndio ulikuja mapema barai. Tandee from the back. Sio mimi nimechelewa, ni wewe ulikuja mapema. Ibaji ni pale nduthi yangu ilikuwa imeharibika. Kutora kwa Karaja, Karaja manzee pale vya nasema ati sijui piston imeshikana na kafuraita. So ikabidi kwanza ni anitengeneze. Kwa nipi mbeza, sangida, agrimetriyo, mdee sanjiri. Sasa, una habari mambo na mna gani? Ni wengi na wenye pale sasa wanataka kurekodiwa ngoma. Kwa hivyo siyo ye peke yako na mwenye pale basi kumbe sasa nafaa kufanyia kazi. Ama siyo tu mwenye pale basi kumbe sasa yuko kwa line anataka kurekodiwa ngoma. Tuka wama kwa hivyo kini diukaka tene. Hiyo taimu ingine nitakuwa nakuja mapema. Na juu amechelewa, hakutakuwa pale na rihaso ya kutosha. Muda wa rihaso ameupoteza. Kwanza ni wafanya rihaso sasa. Ready, one. One, two, three. Enda. 3 5 la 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 la. Sasa nikutafuta rhythm ya ngoma. La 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 la. Abata vio. Abata abata. Eh.
Kwani ni nyimbo ya Jamaica unaiba? Bora nachukua kidole moja mchuma. Pole. Jamaa sasa ya kuja studio. Yeye ameandika ngoma yake. Aha. Hoi mwana ni utaidia rubaro roshike ikue hit. Kama watu wanatoa ngoma ya raba roro na inakuwa hit, hata hii Mungu naomba isike. Haya. Oh, hapo ndio kalasa. Kai. Ndio no ni nyandikiti. Hii mimi nimeandika. Wewe bana, rubaro ndio uko kunepe. Wewe hata bangi. Anza rubo. Bora ujiamini. Kuttenen nari kutti kutti kindori ba. Sasa kale kaibu anaiba nikapaka. Endori ba. Nyawi aiba moteigoro yari kade teitube. Nyawi aiba moteigoro nyawi rari amarigo. Nyawi raruga dhabuda naikuru. Lokomotoria. Kutti kutti. Nyawi rari amarigo. Nyawi raruga dhabuda. Ah, kwa diko ina. We, lazima uimbe ni kama hiyo kitu inatoka kwa moyo wako. Dani sasa. Unaona hata hautakulia. Unaweza jiimba hiyo pale kama hiyo ni kama kulia unalia. Toa sauti nzuri. Surudila. Wewe. Idi pariji latawe ka. Sasa hiyo ni nini unafanya? Kwani ulikuja kunitupia pale biku nipotezea muda? Eh, kuina hatari wewe poroa madiko. Na ni nyimbo ya mapenzi unaiba. Mama, maka weda ana niwe kaina haurara kenya be gohoire mwathani ndaguthaitha diamond uri ndikana coke guko gwakwa mikire kiundu kingingi katiga horo wa kuina uyu ndangeina ati ni ndemethio wa rucio amen men men yori mo mawa ya makoma siri sasa ndiari kwanga yuva kuja kumchukua chaliete kwa stage asanta sana aha wabi ne rubaru matia nero wega Nehiti, nero wakia tuweka hiti, noro tina tuweka Nero walimo, nero wakia tuweka walimo Asa kaenda kibuibiaga Oloro Kumbe walikuja kwa Hawkeye. Hili dito kampuni na ambaro Hawkeye ni kampuni na private detectives. Asante sana. Na ikawa pale basi kumbe kwa sasa hivi jamaa manze pale visi utanikujia asubuhi eh. Yani jioni gugirea waine, waina kini okuwa ewa wira. Unajua aje utapewa kazi? Jamaa anasema ati walikuwa wameomba na Buddha asubuhi. Arabu sasa atakuwa iwaka na Kamau. Super. Lakini abegele moiki. Ni DJ Karadi Bachara. Siwezi kaa Bachara. Asante sana. Moja kwa moja ni mpaka pale basi kumbe kule kwa zile ofisi sasa hivi. Aha. Azidwa muadhani kalia mego huko. Haru. Yes. Yes, tukusaidia aje? I'm Arjun. Arjun. Ya, jina langu ni Raju. Kabisa ni kwamba kumbe pale mimi ni new appointee. Santa sana. Aha. Barua ilikuwa gapare ni area zenyewe, nyewe ni ya kutoka kwa hili kampuni. Kumbe mwenye kampuni ni Madam Eileena. Madam Eileena. Nakwambia pale basi kumbe wenye namba unasikiaga Mungu aliuba. Bila kuhesabu hasara yote. Kila kitu wanacho. Ala. Aha. Sasa madam. Nale koroni goko. Oi. Thank you. Aha. Hii ndio CV yangu. Asante sana. Wow. University topper in criminology. Yeah. Jamaa pare basi kumbe sasa ako na degree. No. Ana nirwara? Yeye mwenyewe ndiye alikuwa kapare ni topper. Ndio ndio. Somia pare basi kumbe ile course ya criminology. Lakini akaweza kuuliza ama kuulizwa. Mbona pale basi kumbe kama jamaa uko na masomo hivi na ujuzi uko nao? Uje pale kwa private detectives. Badala pale ya kwenda kwa osi, yani pale vi kwa serikali. Kaiza kwa mbwa ni kwamba kumbe, manze pale vi ni kazi imekosekana. Oko juwake, nyine nyiri oli na nyigiri ya haa. Nyiri o hinde oli demu le, oke demu nyotoku. That is. Observation. To the multinational companies, in
ഇൻഷുറൻസ് ഫേംസ് അവരുടെ സ്റ്റാഫ്സിനെയോ കസ്റ്റമേഴ്സിനെയോ മോണിറ്റർ ചെയ്യാൻ പറയാറുണ്ട്. അർജുന്റെ ഫസ്റ്റ് ഫേസും അതായിരിക്കും. Kumbia kulingana na venye koni kwamba lazima aweze pale kupewa nini zaidi ya sana sheria za hapa masharti na yenye uoga yanatumika. Kumbe sasa ikaweza kuwa pale basi kumbe sasa eti kuna kampuni moja na lenye likitaka kujua pale basi kumbe sasa details za wasee kadhaa hapa. Kwa hivyo mwanaume sasa pale B ataenda kutafuta details akiwa ni kama investigator ataenda kutafuta pale basi kumbe sasa profile. Yuwase kadha wakadha. Ataanza pale basi kumbe sasa na kutafuta pale basi ama kuwa macho. Ni alile kampuni na ambalo linataka pale basi kumbe wale wase wachunguzwe zaidi ya sana. Na mambo yao yote ama details zake zote ama zao zote ziweze kuletwa ni inadi. Kumbe jamaa maskini venye tu alimuagalia manzi anajua shida yake. Cheki. Umeeka pale basi kumbe vitabu nyingi pale za sheria. Lakini kuna kamoja tu. Kwa hivyo ni kumaanisha ni kwamba kale kitabu unakapenda zaidi ya sana. Bado kuna shida ingine. Sijui kama ni maligwa tunataka tujue uko na shati mpya ama ni haraka ulikuwaga nayo collar tag hukutoa collar mwadhani sorry madharau kumbe hata amejulikana alinunua shati na hakufua santa sana cheki hawa ni miongoni mwa waliokuwa pale basi kumbe sasa ni ma investigator katika hili kampuni la yes hawk eyes Arjun Ram Mohan started your LKG at AGM public school pinne 12th vare avare kandu bani na kuwa pale basi kumbe sasa amekuja kuomba kazi maskini amepelelezwa mpaka iwajulikana jana alikuja na basi gani alikuwa amekaa kiti gani walikuwa wamekanisha na nani yani hawa ma investigator ni hatari sana itamali varshamai kalare practice kwanza huyu na ambaye pale basi kumbe sasa DMD number 57 the CEO lakini kuna managing director 15 asante sana vessel baitilil vandare seat number 22 imagine anajulikana mpaka kwa kiti alikokuwa yuka ama pale amekaa akikuja huko okay sawa hiyo hata nimeshika Arjun the first assignment tirimanche television right aweze kupatiwa first assignment Mshayemjoja. Ya kuweza kupeleleza pale basi kumbe sasa wasekadha wakala hapa. Kisha na maana aweze kuleta details. Uchunguzi atakao kuwa pale basi kumbe na ameupata. Check in. Ala. Aha. Right. Kapatwa assignment. Na moja kwa moja basi niende pale basi kumbe kaikamilishe. Muda alikoweza kupewa pale wa kufanya ile kazi ni miezi miwili. Kama kwamba pale pia atakuwa tayari pale ashamaliza, haitakuwa pale basi kumbe na lingine niweze kuleta ni zile details wa sasa. Kenya hawakujua ni kwamba wamepatia kimoda kasi. Huyu hata hizo pale siku anasema ni ugwati. Alianza kuwapeleleza ni wale wasewe wa kwanza ni VJ. Santa sana. Ehe, ni kumfuatilia tu. Wa pili hapa basi. Yes. Baba. Ni msi na jina Adityana. Ye mwenye pare basi kumbe sasa. Ni msi wa parcel. Na istoshe kwa pare basi kumbe sasa. Yuna, yani pale biyuna gym area zenye hizi. Wale wasi wabili. Ndiyo na wenye sasa pale bija maweze kuwa fuatirinia. Cheki. Paka time na saa kuingia ofisini. Ofisi rake liko kwa street gani. Yes. Na kadhalika na kadhalika. Tizama maneno. Ala. Ehe. Ara masa dengi kasi. Irana na masa dengi. Details ekedutu varam pakshe njan parayunnathu kaashathil kinatu itajika pale basi kumbe ni details za wale wasee kabisa ni kwamba kumbe sasa jamaa lazima aweze kufanya pale kila kitu kwa karibia pale ni wale wazai na kadhalika na kadhalika kamzee ndiye huyu yupiga simu leo aha kisha na maana maskini pale jamaa yuna haja na ile simu kwanza ni kufanya hacking nyingine ya mwaka hapa check mambo hello Angelia. Alright. Hiyo story nimemaliza. Kisha na maana karudisha kwa simu ni yoriya zenyewe. Bona afanya hivyo ni kwamba pale simu zote kamzee atakuwa iwapiga already mwenzetu atakuwa pale iwazisikia. Akanaka kwa pale kubia asubuhi lazima kaende kwa gym. Kidogo ufugua wakeke kwa kwake kwa nyumba. Jamaa ndio anataka. Kadinga ni kukatoanisha pale basi kumbe kimpango chukua ufugua ako na sabuni. Serasi yae. Ehe. Hiyo amemaliza. Kwa fugu yako hata kuna torada hivi ya muno asanta nikutulia tu kumbe simu yenyewe ameweka bluetooth kumaanisha ni kwamba chochote na chenye pale basi kumbe yule mzai wa kibonga yuwakisikia aha
ninachohitaji pale basi kumbe ni details, mienendo ya wale wase na kadhalika na kadhalika. Kuna mwingine hapa. Eh, nikutoa pale kumbe ID tu. Piga pale kapicha kisha na maana akarudisha. Kisikia jamaa pale kumbe sasa akona course ya kuwa yeye ni investigator. Akona course ya mapale akona nini? Akona na degree. Ya kazi ya criminology yani. Cheki maneno. Asante sana. Kuingia kwa cha kamzee. Copy details zote kwa computer yake. Asante sana. Aha. Kisha na maana sasa wakawa wanatembea mtaani. Check it. Within no time already jamaa alikuwa pale amepata details za wale wasee zikiwa zote. Crossed faster na karudisha pale basi kumbe sasa. Yes ni ile fire. Yes. Kumbe sasa kiki Aileen hapa alikuja ku pale bi kustuka na jamaa. Yaani unamaliza kazi. Kitu cha. Thank you. Hata pale basi kumbe kabla ile time umepewa ishe. Kidogo hivi pale wanakaa kuna huyu neighbor wao. Jina lake ni Samika Hedi. Kumbe jamaa kuna dem fulani wanabonga naye kwa FB. Jamaa ni bachara. Lakini kuna dem amepata kwa FB. Mistari uwaga anapewa na nani? Na huyo pale kale, yani Kariuki. Kariuki ndiye uwaga yumpea yani mistari. Edo mwambia my dear Goko Fry, I can eat you with your clothes. Unaona? Sasa ndio huyo ametuma message. Kocha nikuje. Ndio ngoja nikuje. Samika Hede. Oi. Oi, oyo Edo. Na ni demu wa FB. Makosa. Iya gizu minigera. Hii tabu sasa. Yala bahari. Na wewe pia bono usitafute mtu. Mi niko nae. Mi ni gora guo. Na uniwe tekio ine. Kiroto ine ni hede. Ni hede dide da kusari yali wafiyo. Kainti. Lakini sasa bode diyo. Wanabi yago waze. Na yeye diya napatia pale Sami ati bode. Yeye diya natua pale bode kwa ke Sami. Kidogo hivi. Jamaa lipatuwa pale basi kumbe sasa. Yes, kazi nyingine ya kuweza kumfuatilia pale basi kumbe sasa huyu msenzi. Huyu naye anakuwa na bibi, jina ni Anthony. Anakuwa na bibi. Na kila saa kila wakati jamaa anakuwa na si ati ni bibi wa bibi, anakuwa na mabibi. Yaani jamani womanizer. Cheki mambo. Kulia wewe. Kila saa kila wakati na mademu mpya. Jamaa akikuja msenzi yako na demu mwadhani. Mwana kuruwara kwa akajua kitu ya kwanza jamani humanizer. Makosa. Ala. Lakini alikuja kuuliza bwana mnipatie kazi ya kufuata mtu kama Anthony. Mtigeje na bodogi. Vege. Oi. Makosa. Haisuru. Kabaki pale basi kumbe ndio hivyo. Lazima endelee kumpeleleza ni yule kama zai. Aha. Santa sana. Kumbe hapa cheki jamaa huaga anaota. Huyu naye ni Chris na Mote. Pia ako kwa listi ya mwenzetu. Kumbe huaga anaota. Kai, ni kwa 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 na goma. Uso kito kama nyau, dilara katoro. Mame. We muroge ni mama guo. Kumbe jamaa kajua vizuri. Oh, mwanaume sasa ukipata shida, unaendaga pale kwa wachawi. Akajifanya mchawi. Cheki, ndiye huyu. Wako ni kuwa kwe na orogi. Mimi ni swami. Kehida kehida na ni metuma huku ni kuja ni kuwa be. Cheki. Alikuja kuwa bewa. Ata ajui kenya nasema. Shika hapa. Arafu. Wacha niye keizi burugo kwa inyuba yako kwa, na ustoke hapo. Kuanzia leo, shaitani hata kuwa nakuja kukufanya uote. Kumbe haja siyo kuweka uchawi. Haja ni kufanya pare basi kumbe investigation kimpango hapa. Kagua. Kisha na maana? Yes. Aha. Ni kuiba details. Kumbe katika shuguri shuguri, hapa kuna kamanzi atablikane na jina Adriana. Asante sana. Kuna kamanzi atablikane na jina Adriana. Yeye mwenyewe alikuwa kapare basi kumbe sasa ni mwalimu. Katika shule moja basi la mayatima. Asanti sana. Sasa wakukule kwa beach na Ivasha. Wanaruka ruka mdogo mdogo katika zile harakati maskini. Kasemekana kuna katoto kamoja akajapatikana akajakuja. Ndiye mole kaanila. We! Wakishidanoka. Tulikuwa na yeye lakini hatujui binyamba kwa kaenda wewe acha kutenzi.
Wacha nikamtafute. Abi ibitane ndao. Nyama lisite vera. Yes. Yinge ni kwa dinga, basi nikamtafute. Pia! Pria! Kwani uko saidi gani maskini? Nikumtafute yule kamanzi. Kumtafuta na kumtafuta na kumtafuta. Bila nifanikiwa parbasi kumbe kumpata. Ala, kumbe kamanzi mwenyewe ndiye huyu. Na yeye amestuka. Jua sasa hawa wachai watabulika nao na jina Swami. Huweka watu wanaoamini sana. Nikiona haa, agalia. Dai. Uyo ni murogi kamade. Murogi wa hilo. Jamaa tana shughuli ni wakati anatoa zile baguo. Jua ni mwezetu, jua alikuwa amejifanya mshabi. Priaga sido. Kai, on mtu nyani. Hawa ni wale wachawi huaga wananyang'anya watu. Ndio jamaa aliwaona. Mwadhani, na venye to, na ulato kile kuruta mhothi kwanyu. Eh? Kwani shida iko wapi? Hesi ya kude. Kai, nikachali. Ana kene magire wira. Ni nini hakuna kwenda siri. Toka tuthi. Guru. Ah. Alari account like Asanta san. Thank you. Madam nale naati. Kumbe kulingana na venye namba kwa pale basi kumbe sasa jamaa yufanya kazi yake. Hapa Irene alianza kumpenda. Cheki. Alam. Ati jamaa unaishi wapi? Jikarona na best yako. Uka tunaishi na best yangu. Jua ni wakati tulipata kazi hata ndio nilikuwa nauliza ni aje kama unaweza nilipa nusu ya msahara. Yaani unilipa in advance. Tristi pale ni kwa nyumba yangu ikasemekana bado pesa hazijatokea. Lakini na ile nampenda jamaa. Wa. Ni nini? Hakuna. Jamaa akiamua kwenda na yeye ile anamvua pale pale kweli anamvuata akibaka. Weko weko. Weku, weku, maskini. Ashaeta pale basi kumbe kumpenda. Angalia. Hayai. Mwana kene mwego siyo siya liru deko. Haisiru. Ajua, siku hizi vienye watu wamekunywa mrubrubu. Wameisha, oi. Hata hakuna demu waga na watamani. Kabisa. Alright. Kumbe kazi pale basi kumbe iendelea kuifanya kama kawaida na zaidi sana kwa moyo mmoja. Kazi ifanya kabisa pale bi zaidi ni kama yake. Elewa ukiona. Round hii already amemaliza pale kumpendeleza Krishna Mote. Sasa mwenye amebaki ni huyu pale basi kumbe. Legio Rambrin. Mzee na jina Anthony. Sasa kumbe sasa kuna signature fulani ilikokuwa inahitajika na banki. Kasemekana pale agent wa banki aweze kutumwa ile signature kuja pale kumbe naweze kupewa. Kidogo jamaa lizima kamera. Nikakwambia huu ni chizi kisha na maana. Hai, hai. Haru, mdosi ameniambia nichukue hii file, aende apige signature alafu nirudie ama nirudi nayo. Makosa. Kumbe. Oi, yule mokolino hakujua kwa hapa na kwa eti. Jamaa maskini si eti ameajiriwa kazi hapa. Anataka kubangaisha jangiri. Cheki, alikuja akiwa mokolino. Yes. Alikuja akiwa hapo ya goma. Oi, mwadhiye kwa geti ya ya. Ameanza kwa rahora. Kondi kondi. Kube msenzi ya kwa kwa room. Kwa yani pale bi kwa chumba chake cha kulala. Yeye mwenyewe pale ni mkobozi yani. Ni mkobori. Aha. Kareta pale basi kumbe sasa burungo kamsenzi niweze kusaini. Uko na pen? Ha? Ndikuwa. Kwa jaha karamu kube jamaa. Shughuli kwake hapa kwa hii nyumba niweke tu kamera. Na siku moja bado atakuja kukachukiwa. Nodi kagira. Eh? Kaka hapo kana record, kata record pale kwa muda sasa. Msenzi alikuja. Kabisa ni kuweka signature duka makadiri dakika nia. Na ukoona mwenzetu anajua already huyu mchiga ni womanizer. Ni mademu anakuwaga na wegi. Ate mokolino. Doko njua kajuisi. Ndara. Ege faginio kuenda. Panjali. Tukana lake na hawe ya goma. Ndiyo rumono kuenda kudutawega ino wa mwadhani. Mwana kegu kuhuero seji. Uya. Haya. Amemwambia Anthony pale abadilike. Lakini kumbe na pale maskini mabugu. Anthony angejua huyu ni chizi.
Wajatu. Kope no mani. Huyu manzi na jina Adrian alikuwaga anaishi pale kwa hii kwa hii proti. Kidogo hivi akamuona mwenzetu. Na huyu huyu ndiye alikuwaga amejifanya mrogi. Nyike ni watu kamoko lino. Jana ulikuwaga mrogi. Leo wewe ni mokoli. Kino na yeye anataka kuinguka cheki jamaa. Elemeta imekataa kufukuka. Kama zile ni mjinga akaamua kumfuata. Halo ruwa drati wewe. Mbona unaliangalia hivyo? Akaamua kumfuata kabisa yataka kujua zamani nani. Hai. Mrogi mwonoki. Uwe ule ana atia. Ujamani mtu aina gani? Kufika chini jamaa kona guo zingine mwadhani unyike ti mukulino ni modo saa tena sio mukulino ni modo oi hai hado atire mwadhani sasa Adrian ilibaki niweze kufuatilia zaidi kidogo hivi jamaa naye nitabu anafika pale maofisini alimgonga Aileen take mambo sorry mundo sorry madam kumbe sasa manzi hata aweze kuwa na ukali njua ni kwamba sasa amepata kiti inaitagwa gesonono ya mapenzi cheki venye anamsalona hii ndio inaitagwa unasikia gesonono ya mapenzi venye unasikia oh gesonono ni ugonjwa kuna kisononeko kisononeko ya mapenzi ai gesonono ni kitu baya hai suru amepata kisononeko maskini nyita ai ni nasikia mzuri madam unaonekana siku hizi manzi uko mbode sana kwani unabadilika kana ma seasons. Anthony matrim tani mkorpi. Kasimekana hapana. Sasa imekuwa Anthony ni mtu mgumu sana pale kumpata. Anthony amekuwa ni mtu mgumu sana kumpata. Yaani pale kupata details zake. Ndike. Right. What's your plan? Huh? Wait. Unafanya nini time yenye una kazi? Madam mno jina la bebe. Kafa kwa liama. Ni jina ka bebe. Girlfriend? Uko na girlfriend? Ni mada gini. Ni kutaro kiro ni akiri. Hea unidangwira. Take your time. What? Enda mado? What? Ukifanya investigation yako at least. Doka beko gia. Mirta ni kukulu. Inaweza inakuwa ni vizuri. Uka hako tengeneza modu tatalitalizi yako ia. Ora, we unaenda pole pole. Lakini sasa Aileen nagetaka. Jamaa a take time. Ndo atiriste heze kuwa memuwa naona. Lakini jama amejua, Aileen hapa, akona zake. Haya hikia Nairobi kuguruka. Ati, wehe. Nini? What's up? Facebook. Diga time wanaumi ya na home. Kupe sasa, naye Adrian, aliamua sasa akamuita besti yake anaitagwa Waithira. Akajua kuyu. Eh? Niko hosia. Niko na poisi. Alijipata amefugua. Kumbe pahali anafugua ukaelewa ni kwake Anthony. Hata hiki waka ni kwake. Ako na kibat. Tulio rumono. Naye wagesi ako na panga. Eh? Niki. Guy. Ha, dai tuo. Nini bona? Kila mwisho yo. Eh? Yoramadu. Abotiye kumukoma lakini atoyo horo. Aliya modo studio security wa hapa na bado ni tenant. Mwanala. Mimi nimewafanyia. We. Jana ulikuwa kule kwa beach ukiwa mchawi. Yaani juzi. Jana nikakupata ukiwa mokolino. Alafu mokolino dakika 10 modo. Masamigi. Eh? Flatu. Tatoire we ni mwizi wa manyumba za watu hapa. Tupe tumuodha igima. Madam. Tafadhali hata msiite polisi. Ndio private detective ana. Yeah, mimi ni private detective. Hate! Private what? Ni CID ni gwara kuira. CID. Anasema ni CID. Fancy idea no. Wani CID? Hapana. Imusa? Na kampuni gani? CID. CID wa kampuni. Yaani unaona to anaacha kwa ulio meana kidira kamusere. Yoko kanyita ro kale gamutwei. Hapana, ni kweli hata niko na ID. Iko wapi kwa mfuko? Iwe! Kumbe jamaa gusagu na mademu. So ako na jegei, yani jogoi. Anasikia ndivi. Pora eh. Ndio hasa kiulete. Wa! Jaribu leta uchika cheki wake si. Kumbe jamaa kigusagu swa. Anasikia jogoi. Ayewe, ki madam. Mogoroki.
Nini, wada kora, draki rajo hetu. Blok neza trokaj na kiti. Eh? Acha tuku tuka kata fara, udah sepa. Dua ki gua ndivi. Lu udah aja kiat ya. Sawe, nugu. Aibi kafikiwa. Hoksai. Hok. Ho ene hoksai. Ah, mami ali amone kupiga simu kwa hoksai. Hello. Hello. Sai. Ini detective agency. Nyinyi ni ma private detectives. Kwani ulikuwa unataka aje? Oh. Kita kajua ni ukweli jamaa danganyi. Kamwambia? Sorry. Pe? Sorry. Urike nati? Haya. Sasa ni baki niweze kurudi kwa Eileen. Kuna kama ile. Maskini lugha namna gani kampatia story. Eileen hapa hivi ni kumchekelea jamaa. Kweli mademu atakuonyesha story. Da. Arjun. Shika. Assignment. Kumbe sasa alipatiwa new assignment. New assignment ameipewa ni ya kumpeleleza Adrian. Akastuka. Ai. Bona udem? Ni kampuni gani hili na ambalo linataka pale kumpeleleza mwalimu? We. Yeah. Inakuwaga pale ni protocol ya kazi. Ni sheria za kazi, hufai kuuliza maswali, fanya kazi yako ipasavyo. Maswali baadaye. Hai. Lakini a teacher. Wanae bila wagote ulia thege. Nizo. Sio bani. Lakini bona pale basi mwalimu. Yeah. Sasa aliamua pale sasa kumfanyia Adri ya mahesabu. Kidogo hivi mragoni. Ndio huyu pale. Bigibiga. Yes kamau. Nikayo mode. Mode kwa dago the studio lakini nasikia kioyoyo. Alafu kuna dem fulani manzi alinipatia namba yake, akanipatia namba baya. So niko na hasira baya. Nataka nimwende. Karogo kwa ya nyani na olera. Kocha. Hai halangi lende kariyo. Babarai. Hakuna kitu baya kama kariyo ki amekiwa amedanganywa. Eh. Hey! Nikega kila. Kita hehe. Nika aku. Tigana kwa. Nika. Gaka niko gweda riu. Kitu kama hii. Oje kwa tiga aku ule. Dukireke nie. Pana niko kazi. Nataka kumpeleleza. Si wache ni mpeleleze mimi. Tafadhali. Kari yoki ni. Anaweza peleleza zaidi ya sana. Kia nani bitu kama hizi. Iditaishi ni. Nani maido hili ajanga ni hili ene. Magitia. Kidogo hivi. Mrangoni kukabishwa. Nani? Samika hede. Wacha nipige picha. Junini. Yule demu amesema nimtumie picha yangu na mimi niko na sura mbaya. Nikitumia yangu na at least yangu ikiri sawa sawa. Iphone. Kawe na goma. Na eni da itikada go sali kireke basi jele nawe. Dume wayo. Eh? Itakuwa na goli. Tiga fagi. Na kikuja apate hiyo sura yako inakaa mkate nusu. Sawa. Tawanyu igeto ma. Alikuhura goko ito. Ini. Adlu. Kwani mnafikiria picha yenu tu ndio inaweza tumika? Nitapiga ile kuku yangu. Fafarai. Mtumie sura yako. Si eti wewe ni mushongi. Tumia ni dami ya gorori au gadi mushongi. Beta. Uchuke sana usimdanganye kafa mwera ma. Ni mwale wa nyokoa. Kama unakataa nipige picha. Hai, nitatuma yangu tuone kama atanikubalia. Sasa ni kualilia pale basi kumbe retro fro and flowers. Orphanage. Maskini ye. Kamanzi dia huyu Andrea. Nika kuhisha pari basi kutubi ni kwamba likuwa gani mwalimu ni yeri ya zenyewe. Kwa nini Andrea aweze kuwa pale basi ni mwalimu kwa orphanage? Ni kwamba ata Andrea amelelewa pale kwa orphanage. Kwa hivyo ni kumanisha ni kwamba kumbi already yeye ni yatima. Na pesa zote napataka zinaendaka pale basi kumbi kwa watoto. Kumbi mwenze yetu amepatiwa assignment ya kumpeleleza dia huyu tena akiwa muhujia. Alikuwa mchawi, yani juzi ilikuwa mchawi. Jana alikuwa mkulino, alafu mbodo. Leo ni father. Ngodo sile vitu. Ito hile. Akabu kujia sister. Nitaogia na pop, nitaogia na pop. Nitamuabia mnaitaji kutengeneza wanyupa mzuri. Na hile nae ni nani? Anaita kwa Adrian. Pia ye mwenyewe tulimukota kwa kanyi wa soko wakiwa metupua. Tukakalelea ni elia. Sasa kila pesa waka kanabukuma waka zinakuja pale basi anasaidia wale watoto. Nona? Sama mwenzetu walikuja kuudhika. Alafu pale kuna watu wengine wanataka pale ni pale vya mpeleleze Adrian. Imagine. Hakanaga pale mambo ya kufanya na pesa zake. Akilipa rent, anunue maguo, anunue msosi. Hizo zingine zote pesa. Hawa watoto ndio waga wanazikula. Asante sana. Ala. Tender masa telah naik, awalnya balik. Kita buih bija
mali mkujia Kariuki. Akamwambia Kariuki maskini wa Mungu na shida bwana pale ude mwanafaa kupelelezwa. Yeye ni yatima, anapenda mayatima wengine. Sa, kwa hivyo uralia ninaonekana okay ni kiedete. Umekinoki. Kariuki naye ni mjiga. Nikakwambia yeye anaka dem na nikukosa mistari. Lakini wacha ifike wakati wa kutetea mtu. Kariuki ni hatari. Kwanza hata apotezagi buda ona Kariuki ujiga. Yaani ile unasiria ndio wa mudu. Yaani ile ukuhija best yako ni ndio wa mudu. Kumwambia tu nampenda. Ni urakunya. Na Kariuki wewe. Wacha bagi. Kumbe sasa ilibaki sasa Kariuki maskini yaweze kumuigiza jamaa. Hapa hakuna likine. Mundu wako aje kona muhiki tia utidogo gesiri oro wake. Thio muulie live. Ah subject. Yeah. Hata umuulize live. Ama nifanya connection. Eh Kariuki ni utigori mu. Bana ni. Mtu wangu. Kaka tuare. Ni oli mundi koragwa na guo. Kariuki ni dabari wa head. Kwanza mwana wa Aiki maji tigirite muno. Na yeye ndiye anaogopa madem. Kwanza akijitetea mwenyewe. Wacha uone ujinga. Waliamua kumfuata dem. Kariuki ni alitoa idea. Kamua wakaamua kumfuata Adria. Cheki. Adria kashindwa huyu jamaa. Ndoya goma na bado na mrogile. Bona ananifuata. Cheki. Amekuja para basi kumbe sasa ni aje. Aha. Dumage, umaga. Una kala kinyuki 50 50 ngati. Nike kana ngima. Kufika hapa wakakakosa. Kwa nika meigia kwa mall kakaweko kwa counter. Haro. Haro. Nini aka. Adria na ni hatari. Anakuwa nini mnanifuata? Tunakufuata. Ni yoyo ni eti ni ye. Nako mtaidi kwa mtaidi ya kufuata. Bora unanifuata. Domo ile. Tachika yus. Si umwapie. Ndauga ni taita polisi. We! Vigari. Asa madam kurathia tiriri mwana kio yuri darara toro kumari ya wa muonire ri wa muhurite thibu ya mutweri darara toro tikoro ara kalitika kila kalisi e ukita kuirania kwendete na njira huthu alikuwa amekuja kuambia nakupenda simwambia I love you sasa kiki akaogoja akaogoja akaogo cheche kalisi madam ugwe kana aje kuiria ri ni hando hake eh tutake je hereto kone thoni na sio Kalis. We. Hello. Hello. Guatidania kiria ni ndo haha. Kalis ameacha kama ameshikanisha. Ndio mwana na ngoti yote. Wewe. Geri. Umesahau nini? Eh? Ulikuwa umekuja kuniambia I love you. Hapana, wachana na huo jamaa. Nilikuwa tu na kid. Nikucheza tu alikuwa anakuchezea. Tu prema ile. Yaani ile. Jamaa ni uwezi ongea na mimi. Si eti kwa hivyo sinaongea na wewe lakini hiyo story ni serious kwamba hivyo amekuambia lakini bado amekudanganya. Eh. Ni ukweli lakini bado ni uongo. Yaani wewe nani alikufanya detective? Nani alikufanya investigator? Ulipataje hiyo kazi? Kama kukatia demu ni shida. Sawa mimi nitakukatia nikitaka. Eh. Cheki sasa jamaa venye anamfuata. Kiki naye anamchapa kismile. Waacha tu. Wewe. Ginya ihoro rimwe. Warara. Nako nako. Gwito gitite. Jamaa chikuvuta kama zicheki. Nini kuruka matakitiki. Adrian akajua ah. Guru eno, unanifuata alafu unajifanya sio mimi unafuata. Mbona unanichuna? Eh, tukeje terere. Kwa nini kulia ngobe? Kwa nini kuna kuaga na kau? No kene. Kuna kuaga na kene. Kau? Kene. Walala. Sasa ikawa pare basi kumbe sasa. Nini? Kuwa pare basi anamfuata-fuata. Hatimaye basi mwa. Alikuja kumpata wasi. Asante sana. Ala. Tu tu suka na tu tu gigi da jaga. Kada ada karita kwa si midru. Ala. Washalala. Cheki.
Chechi, kalis dia mempewa duzi yake bam. Hadi yaga wewe na mutumia ina bagi. Akona mpaka suri ya bagi. Sana ipa mutumia. Asata sana. Woi, wanaogoja bara muafuge video, alafu wanayapia faulu na na deno. Wawachezea mazangi. Cheki mambo. Ala. Kisha na maana ni kali na kuendeleza basi na kulemera mapenzi. Washarara. Yes. Nikakwambia uaga na mpia mpia kila saa. Kumbe sasa mwenzetu, huyu naye ni mtu wa character mob. Na yeye aliingia sasa pale kumbe kwa story yake Anthony, akiwa ni kama demo akaanza kumchokoza na message. Huyu naye nikakwambia na mademu ni hatari sana. Wana chat. Cheki. Na kuna kademu hapa kamiji miji. Kagua. Hebu nitumie selfie yako, hebu ndio alimtumia. Kumbe mwenzetu sasa ni kujiunda kama demo. Wewe usio ni mkonyo lakini wa mudrume. Bango de. Kemira de a. Check. Sasa alichuta kama kemama. Nae huyu pare basi Anthony. Huwaga hawapagi cheki. Uche maani kakwabia ni hatari. Arabu sasa. Venya mechomoka aki. Wow. Ata mwenye na jienjoy. Muko nyonyo. Wewe. Yeah. Kaka selfie. Wah, jama kuna pita. Wow. Ate. Kareke no akua. Eh? Asa tugua tri by dia. Tuagi karo ko tukihianirio ate ya. Tugitabagwo ningi. Ini ate ya. Sasa ikapaki wameabiana mpaka pali watapatana. Cheki. Wah. No akapatana. Sasa Anthony alichukua dem kapeleka kwake nyumbani. Obviously ya vega ni vega. Kima idea. Tigado ni ingo ye. Nini kiona hanti yao. Freeze. Nini? Ha? Usigari. Kutri kedu tagyo na. Iye kwe mudhuri yoyo. Ha? Kwe. Maja kuni choera hivyo. Kidogo hivi. Atri ya diya huyu. Kwa kari ya demu ako na. Rere ini oro. Nedeleo e. Rere ya deno. Rere. Ili mpua, nimelijua. Ili mpua nalijua. Sasa mandi alishindua. Aya wee. Gota kita ikamewa joo nene iba. Sasa ni aje niba. Eh? Abu manzi, kuna yote amekuja kuniuliza zi. Uju na yeye ni manzi agu. Okaji abi mungu hili ye. Kube chana jamaa na mjua Adria. Ati unaitu aje? Ne jabi. Eh? Unakuwaka na niki ne maja tagi tithi. Wana ni tagi tithi. Okaja bitu. Aye ni nini? Kumbe sasa ma wega yore yore. Akaingia kwa elevator. Na boti ya Andri aliamua nikufuata. Iwe asa we. Hata yuko itako kitendi. Kumako. Cheki wara kariki. Hapana, niko kwa dako kwa. Lakini kumbe kike anamhagi chali yake. Obviously anajua. Cheki. Umependezwa naye pia ina mudhaka. Ina watu yake mtumia hii. Ndio igwa. Ongeigwa mtumia kwa gaza wani. Mimi ndo wani. Nikiki kuikia rimu. Cheki gendurai ni muihuru buti.
Nampak yang orang buti, buti nak kau kan? Kita akan bicara siaki ke? Cek, jangan lah. Weh, ni orang jadi dian cokoi. Tiga meti gue. Kita dah hari jam. Akan aku buka jaga pada jam mah. Bikin murah je ke? Kan? Cek, ten di pro. Hari ni penjara sah pada jam hari kau kuat. Yang ni, hari kau tak kaliyo. Eh? Nai baru tak cek iana. Nai baru kasih dua nai bagani. Goja. Yo jamaa degu maroko ngoza umsa hizi toka sasa pale na huyu ama huyu naye ni ku enjoy mwana pigike sasa ali ama ah hapana lazima nisikize ni aden darling tia ko jiga dakia ate tena deri roa hiyo sauti imekutoka wapi hmm? Kwanza akagogwa. Wai, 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 wai. Neke! Drei wali waki kama tu. Dago do. Ago dete. Mwazi gali wa refti. Azo ida. Kiaje jamari kwa iwa taka anira kamera liko kuwa meka hapa. Ndako liyo nika kakira. Andria, nani ku... Nini? Nibari. Toka. Toka nini? Yes. Modo. Shilani. Ini bagi gani? Eh? Yeah? Mwenye dia mwenye watu wiki nasali. Nakuuliza aje. Ino niyo metuko. Gani? Simi ni investigator. Are. Unavaa guwa za demu. Ini bitewe ira. Wira wane ugu. Datiri ono toko. Ono kiro zidele. No ugu zie. Ni kazi. Ni kazi unaerewa ni kazi. Rrrr. Abu amuka. Maidia doka agothe. Kidogo hivi kanyabu na hivi. Kidogo mabe ni nini enda enda kaya we na mwata guwa a a we ni ile CID kwa da oh de noi kube dio time kana toka bafu kana yoka aha ko zapa eh safi sasa kiki ashajua vizuri yore ni pale kube uchali yake ini ino ni nilingi ya mthemba yani ni ena ka ugu akona ka ujiga ina yake ala yani ni unavaa mask unakaa demu. Kidogo pahali walikuja kwa hoteli. Bahati mbaya Irene naye alikuja. Akaona pale hawa wawili. Oi, kadra haire thenge wira. Yaani nilipatia thenge kazi. Sasa na Irene venye alikuwa kati ya memnoki chali yetu. Ilibaki na achomoke. Jamaa ndio time analeta pale basi kobe sasa story Anthony. Story Anthony ndio hii. Hata umeifanya umeitafuta tu hivi hivi. Jukwa unatampa unapata time. Pinala na kama are ni shis. Eh? Fanya sana ati ni womanizer. Eh, what about wewe? Wewe ni? Eh? Kiki sasa amejam. Park unajifanya tu mzuri sana kwa dem. Uhusiano wenu na yeye ni ngumu ni upi? Eh, madam. Kwa kwa dole za kinyamo tu ile. Demu nyana ana makosa. Shut up. Wara ra ra ra. Jamali stuka bwana. Allah, kakinya dia huru para ya mwiri. Wacha. Hell do you think you are? Who the hell do you think you are? Enni pulu madishi pichi wek. Nili kupatia kazi ya kweza kupereleza story za yule manzi ukaenda pale kumromanzi. Unize. Eh? Ukaenda kuenda pale vi kumbia story za kwa za kando kando. Unde no. Zama amu nye kumbe pale vini chize inagani. Unirash. Kuanzia wa sasa kumbe itabidi ya kuna ligine. Umesimamisho kazi hizi wiki bivu scam job. Mkai. Toniki. Zama kajua. Miru ne moru. Nabe nyue kio gati. Yogo yogo, daramea. Yit. Kutudiza asira. Gwarara. Only because of my interest. Ora avasaram kodi njan tharam. Andrea case, Arjun anishikilla. Wasikia nini? Kabisa ni kuomba kubesa na pale vya itakuwa na ligine. Itabidi niweze kupatia na kazi pale kwake Arjun. Aweze kumfuatilia pale Adrian. Yaani le, tonwe mamu wanyu. Tia kuna modo siyo timu yaga. Kwani ye diye nani? Tia kuabia siye mzuri. Si wachana na hiyo kazi. Toja kiruga metugo tororie. Kwani? Ha? Porere. Ya nadhani ndiye nani? Tia kuambia uachane na dimu. Ana kuambia uachane na yeye kwani yeye. Ai. Toja rudunia na kwenda. Ni biru, ni biru. Nuko kuna kile tuki na biru ni kiru muno ngehikia kiu. Ah, kitu mite dakare. Karisi na kuambia amefura. Itabidi sasa nijue na kufanya. Kidogo hivi muragoni tena. Hai, maga yose ni kahede. Kidogo ni yeye anapiga ni Adria. Usimchukulie simu. Dikoe. Okay, see.
Hello Adrian. Rale pat. Sasa. Shubhkamna. Manze jamaa ameniambia ukipiga ni kuambia mpatane pale basi kube pale GD. Ati msamani ya siropu. We. Eh, kuna kitu nataka kukuambia kizuri kuhusu maisha yako. Wangulikia. Andre wichin. Ako wapi? Ako pafu ni hedi ya rekumbudha. Alara. Leu Adira. Gwiri ya reni. Chocho. Eh, msamani ya alia siropu. Sini mekuambia sichukue simu. Siku kuchukua ni kuchibu ni mejibu. Yeah. Wacha uoga. Ureki rogu ya ni adu. Apa pet? Kidogo hivi diye huyu pale ya kahedi. Ya. Yeah. Inini? Ame. Kukwira. Umiangukia nini? Yes. Unaona huyo demu tulikuwa tunaongea naye kwa Facebook. Huyo demu alikuwa na bwana. Alikuwa anamchapa kila siku. Kuhuru ota patching bag. Kumbe sasa alikuwa anatafuta bwana. Ona tithura arasara. Tamudhuri hakiri. Na todo nye nithura daimiroge heo hakiri. Na disi hula gira ogu olimu. Kimoto weke tiga kukua magego. Jari. Tijari. Taro raido isi. Ngithi aratako. Kai kaede. Wak. Nyona gohana oguo. Noru nuoni ya wedo ama niki. Nikuwa na kuona tu upuzi. Lakini sasa umionyesha hali na mapenzi ya ukweli. Nyoti kwa inaya gala kia dole mutumia kwa piknik. Kwa yunani desiri ya kugia mundu. Kalisa nasema. Kidogo hivi. Mwenzetu alikuja kupigiwa simu. Ni nani? Halo. Halo. We, si uliniambia tupatane slopes niko hapa. Yeah. Dakika moja na kam. Ai. Kucheki. Akaona mawasei wa nduthi. Kashindwa watu wa boda boda ni nini wanafanya? Kwani kuna mkutano wa boda boda? Ha? Kwae jamaa si ya nduthi. Ha? Kwani kuna endanze? Ai. Uyu. Hiki ni kimoyasi. Mwezi. Kuangalia kaona anamjua huyu jamaa. Makosa. Kashindwa nini namba muhimu mkuu huyu jamaa. Mkiki aliyoyo. Alikuwa mmoja kati ya wenye namba moja mali kokuwa iwapeleleza. Unaona? Alikuwa mmoja kati ya wenye alikuwa amepewa kazi ya kuinvestigate. Aliamua kumfuata. Yule mzee na jina sauti ya mtii. Kidogo Adrian naye pale bado yuko hapa. Kampigia mwenzetu simu. Alimuuliza hai. Nini mbaya? Oh, okay, wewe labda tupatane kesho juu kuna best yangu amekufa ndio naenda mazishi yake. Ndio mwili pale basi kumbe kidhana nyati unatolewa. Maskini jamaa alistuka. Msiama anamjua. Nini chikamfanyikia haswa? Wacha. Oh God. Accident ermele. Alipika simu maskini wa Mungu ni mpaka pale kwa agent mwenzake. Inikendo. Akamwambia pale basi kumbe mzee mwenyewe already ni maiti. Imagine it. Yedali nyana client mchanishi. Ati alikufa jana na accident. April some. Uyo araku ileli. Nikikiamulia. Na matina. Sasa yakana ni obani kana neke. Aliokotwa kama amekufa jana. Kaenya aje. Mwana kesi orali ginya mwana kwa na idasi yake. Imagine ya kirigwa githeba kia. Egwa mukuru kuthudari. Sautu mtu mzae tu wagelesagia. Haka kubuka pare kumbe huyu mzee na jina Aditya. Kabisa ni kwamba alikuwa kamiongoni mwaliokuwa pare basi kumbe sasa hivi chama. Anampeleleza. What happened? Nini chikafanika? Hii inaonekana pale hapa kuna story. Jamaa ndo walimpigia Kalisa akamwambia Kariuki. Hapa kuna shida. Nataka unipeleke pahala fulani. Wakachukuana na Kalisa. Mwenzetu ni mtu wa kurukia mambo kiharaka. Walikuja kwa best yake hapa. Enda? Nya Vijay de frienda. Vijay ude ile. Tunamtafuta jamaa na jina Vijay. No. Kwani ni marafiki zake? Hamjui Vijay alikufa? Ate? Ti Vijay alikufa. That is when. Alimkuja yule mzee ama pale yule mkuru. Kamuuliza lini? Maasan. Ayani wewe ni rafiki yake na ujui? Miezi mbili ikapita. Tunikuwa pari teremuku kwa ama pari wale yali yaguka kwa demu. Haka kunywa maji. Arona kiluwa nemo. Nimae. Nili! Na githeri kiuniko sina kirasu na hii? Nuhu na kirato yoro wage kuna githeri. Jamali stuka. Lakini kidogo hivi, utakuja kupata kuna dinga
niliko hapa pale kumbe naliamua ni kuwafuata wenzetu. Check it. Kuna dinga nambaro liko hapa la kifahari yani. Nalikaamua ni kuwafuata wenzetu taratibu. Lakini mwenzetu ni investigator. Alijua tu hapa kuna shida. Kalisa jashika shika. Ah? Niki waruga ma. Hilo dika liko nyuma yetu linatufuata. Kalisi hao kugituka na ihenya ni kuumilia, angalia. Jamaa kaamua kusimamisha dinga na wakatoka. Kwenda kumwendea yule chizi alipindua dinga na akachomoka chua. Cheki. Akachomoka chua. Angalia. Hai. Ndio ofisini chapari. Hao giuga nike. Diwe. Hapa inaonekana maskini na kunoma. Inaonekana uishi manze pale bila kuna ngori. Ala, yule mjinga pale basi kumbe ni aje? Alicha ni area zenyewe kabisa pale basi kumbe piga tani. Kisha na maana maskini chomoka chomoka pale basi kumbe sasa ni aje mambo. Wa, akona sahara ingine brother. Wacha tu. Aha. Kwake mwenzetu manyumbani. Hawa si amekuwa pale kumbe akiwafuatilia na mwenye amebaki sasa hapa, mwenye anaweza pale kumbe akamuita, mwenye anaweza kuwa pale basi kumbe sasa hajakufa, wawili already wamekufa. Kwa hivyo kuna wawili na ambao pale mtazamaji hapa basi na wamebaki. Aliyemwatsa pale bini kutaka kujua, yani pale bini kujua hali zao. Jua ni kwamba kumbe sasa anaowapeleleza ndio wanaonekana ni kana kwamba wanakufa. Kaamua sasa nikufikiria. Naezaje fuatilia watu nitafute details zao? Alafu ipaki pale basi kumbe ndio wanakufa. Kidogo hivi akakumbuka mpaka huyu kamanzi wetu na jina Adria alikuwa kapari wafuatwa. Lakini hapo ndio maliko umagoma. Nenda kwake Adria na usitoke huko kabla nikuje. Maskini. Na kidogo pale basi kumbe bado wanasororwa. Ukiangalia vizuri utakuja kujua ni kwamba wanasororwa ndio hili lile dinga sasa. Halo? Aha. Ningale ngai kure kure. Kidogo hivi. Man, very important ആയ കാര്യം. എനിക്ക് പുള്ളിയോട് സംസാരിച്ചേ പറ്റൂ. സാർ ഇല്ലാന്ന് പറഞ്ഞില്ലേ? യാ. ചമാലി കുച്ച കുപിക സിമു നേകേസ കുസമേകാനാ നിക്വാ ബകുബി ഓർഡേ പാരെ നതകാ. പറയ്. നമ്പറി സം മതു ഫുലാനി, യാനി പാലെ ബി കുംബേ സാകേ നി യുലെ മസായി. കുൻ നമ്പർ സം മസായി ഹാപ്പി ബി നബ സെനെ പാലെ കുബി യുവാംഗലിയ. കിഡോഗോ ഇബി. അകാവിസ കുബി പാരെ ബസി കുംബേ സാസ നി പ്ലേസ് ന പാരെ ന പെനെ യുവേസ കംപതാ. അമ പാരെ കപതാ ദിസിന നമ്പർ. മസ്കിനി ദി ബകിനി അചമോകേ ബിയോ ബിയോ. കുംബേ കുയു നേഗെ തുദാ. ആ. ടിയ ഡഗോളിമോ. Waigwa mudu munuru makai. Mwetani. Cheki. Nyumbani kwake jamaa ungedhani ni kwake msenzi. Hata benye nambako pare basi kumbe yuwa kuwa. Inabasa leno na ikala kade yaga. Olino na uwe tara ka. Bedi tu ndo na nyuwaga ata. Enfalbi ya tandiki. Panda upstairs. Kufika hapa ndo aliweza kupata ile pale investigation yake jamaa yote. Aha. Asante sana. Hapo kuna Anthony. Jamani humanizer kimpango. Andrea. Asante sana. Yo. How are we? Huyu hakuna. Hata huyu hakuna. Mbaki ni nani? Ni nani aliyebaki? Kidogo hivi, mwenzetu naye alipigiwa simu hapa. Hello? Hello? Kumbe sasa alikuwa yataka namba ni ya huyu mzee. Huyu mzee alikuwa ni miongoni mwa wenye namba mbali jamani kuko yeye wafuatilia zaidi. Hello. Nina ndio office ni mlishirini wale. Kaisa kusemekana ni kwamba maskini Mungu nataka tuonane. Manze pale bi sababu ni kwamba orde maisha yako yako tambani. Yule kama sasa alianza kudunda ama kudinda. Eti ndo naye kama. Yeah, uko tambani maskini. Kuna watu na ambao pale basi kumbe sasa wanakutafuta kukuangamiza. Ndio na mishusi. Mzee alikuwa kapali yona ni kama msaha. Sasa ibadi yani ngi njama ndo kandola. Ni serious baba. Okay. Akash vani kirtu. Alka vichusinde pani nadakkuna flat. 10 minute kudi undavu. Njan ivide. Okay sir. Njan totta eduthundu. Ippa thikkalam. Deno,
Kumbe sasa pale bika mzaya aliweza kudai pahali na penye alikokuwa. Na kabisa ni kwamba kubuna pale mambo namna gani. Moja kwa moja basi kumbe hapo anakuambia ni aje. Kamze hata kabla waonane na mwenzetu. Oh yeah. Akaliteremshwa maskini pale kwa gorofa. Jamaa alikuwa pale ndio temino sasa iwafika. Kufika na mzaya manze pale bika chapa chini. Hey, ni wewe unakataka atulihe. Ame tu adia situlipe. Wafanyi kazi ndio nanye pale wanasema gaso. Kona tatu ugeria biasi yake. Adikoni aruga meti nyoba teno ole. Maripo tu kutulipa dio shida. Wacha wacha. Vipi maneno. Kamsa hii manze pale biwa tena maiti. Ai. Wanaume aliona hapana. Kule jujudi kupali na penye pale yasemekana ni kwamba kamsa hii nakatoka. Ishara ni kumanchu na mnegani wa sasa. Razima ni kajua ni nambacho pale kumbe na chikafanyika. Dalala. Ilibaki ni ya pande ni elia bio bio. Sante sana. Na kabisa ni kwamba ajue pale basi kumbe kilichoweza kumumania kamza ye na dicho kipi sasa ulalai. Maskini aruga na mnegani. Kajua sorora mambo mandi. Chama maskini pole basi kumbe vipi. Na digeni nengo tiri ya doge jura. Nataka ni hakikisha na ninibitisha ni kwamba kubia kuna na tiri naeza pole kubia nienda hivi hivi. Makosa. Kubia kusorora. Aliweza kumuna pole basi kumbe moja kati ni wale ma agent wa kikosi chawana. Yani pole basi kumbe sasa Hawks Eye. Na kaiza kuona hapana. Uchama lazima pole basi kumbe diuna mwenye akahusika. Ngocha. Akajua vizuri wajinga mande pale bi kumbe walikuwa wananipatia kazi niweze kuwapeleleza wale wasee alafu pale basi kumbe ibaki dibibu lakini kumbe amegonga pale pasipo. The hunter begins. Amegonga pasipo. Juu yu pale basi kumbe naye ni yule sinya. Yeye ni pale bi ni yule mjiga aliyekuwa pale yomfuatilia. Chizi anaonekana pale kustunya ile mbaya. La la la. Makosa makosa. Iko nini? Wazi, wepe mamba wakube ni kwa yule pare msenzi. Aminu siyamini pare basi kube ni aje. Jamana ya lipoka pare basi kube sasa. Mamake ni muithiramu. Sistake pia. Kabisa ni kubache kipare biwa na densi densi ni eni ya zanyewe. Wepe maneno. Kidoko kidoko pare kubu nambali kike kwa galia. Brave brave diyo yu. Mbode uwe kwa teo kana dudi. Ay. Shigali shiyagu kwa basi ya madina. Tatika. Wala kwanza akidura ni yeli lazima pale kubia aweze kuchapa ndirao. Angalia kana kwamba orede kuna yote manze pale bia amekaa jicho baya. Mwanaume anzitaka pale kumbe upuzi. Mkora ni mkora nikakwambia. Kagua. Jambere kutina kuna ile practice ya. Mavi yake wapi? Atini kwamba anajitayarisha maskini pale bia kubia atini birthday yake. Safi basi kubia wewe endelee uchape ngoma. Kumbe mkorudie huyu manze pale bia kubia amekuwa amekuja na toibati. Kwani kunaendaje? Lakini kitu kumpali ikasemekana ni kwamba kuna msaya aliyekuwa pale yeye muulizia. Mwanaume akadai ni kwamba agekale igire. Mwenye anataka kule tena. Nyeni. Dito ile. All right. Akidogo bude manze pale bi kumbe jamaa kwa gaji wa isare ni kuiweka heli ya gedhugu. Asante sana. Mambo namna gani? Hello? Ah, ana mulle unda. Daitu kodu. Mani, ana phone unda. Da. Amir kidogo. Yule msenzi akaweza kuhusika ni kwamba alikuwa kapale basi kumbe na kikosi chake. Najua ni kwamba kumbe wa sasa hivi anamfuatilia mwenzetu tena zaidi ya sana. Pea mwenene. Wazi wazi. Cheki. Jamaa tabrikane na jina Mani. Nianze mambo. Nini? Mapo hizo pale bi kumbe kuna usimi yako. Na ukuli ni mwatika ni kwamba kumbe pale jamaa kuangalia ni nani mwenye pale iwapiga simu. Akajua vizuri yorede pale kumbe huyo iwataka kuogeleshwa pale kumbe kiprani. Kiheshima wa tena. Kidogo. Aliweza kuchwa pale basi kumbe fungua WhatsApp yako. Kuna picha zenye ambazo pale kumbe nikaweza kukutumia ni yeli ya zenyewe. Nigwe mwenene. Na yenya na yenya. Wazi wazi. Cheki. Maskini kumbe nini? Nimeziva hata mtu wangu. Wote mama nzee pale bina nataka muweze kumtia makucha. Mumshika shika kisha na maana ni muweze kuniekea ni mpaka pale basi kumbe ni kamu. Ogo ogo mwenene. Wenye tu kasema tata. Ala. Kumbe kidogo. Anaambia pale aweze kumshika jamaa dia wi. Kariki udo. Sina tia huyu.
Wase! Kujai ni nyote, kani ni guwakane. Gomeria ni deru. Yule mse diena mwenye pare kumbe iwa itajika. Makasa. Vepe mama. Yes. Da hora! Wee! Kamu ya shina kuambia pare wanaitana. Cheki wengine hata wezi pare pata nafasi ya kutiramukia kwa mbulago. Maskini wanalukia kura kwa balkoni. Makosa. Yet, manze ene mnegioni. Fasta pare basi kubo na bali mambo vipi. Machizi kubo na bali waliweza kududa ni elia zanyo manake. Eh? Anye tu ya tegawa segu ikira kuku. Ate hot. Kwende umenifanya mpale bi umejifanya kuku. Goja. Nini kile kulia? Eh? Ini tu tiada aku menya. Sisi watu pendi kujuha. Makosa namna gani? Oh. Ago neori mosio. Hai suru. Nami pare kumbe sasa mmechezea mjinga na mtaelewa vile. Goja. Awanze pare bi kumbe alitanisha kaduvi. Makosa pare bi kumbe na habari mambo namna gani? Tikora dela ora. Mhm. Na kumuigelia dhoko. Nini? Ukaido. Ndoko nani wa muguri. Wararana. Makosa namna gani? Wajika wasikio na habari yoredo wamekujia mbaya. Gekene kelimo ya kwetu. Ukweli baba. La. Tumuruga atia. Ati mnadaisha aje. Ani kolanya tu. Wene muri. Woi nyoto. Makosa si una habari yoredo. Hiki ni kimoda. Chizi manze pale biwa binadamu. Nyoto. Fuck. Neifasha nia. Ate. Kau mau jadi duda? Umur duda? Yuk umur beri hari gua. Waya! Kamu jadi semakin di paling kubu akasih dua gay. Okario. Niat? Ata narakan awo. Pole taratibu. Bangguana. Kegi? Kegi? Niatnya? Bona muka kau puzi ibi. Bona muka kau ujiga ibi. Parara. Kaya ini beri. Umbavo. Kuna tu ingine? Ni swali nauliza. Kuna tu ingine hapo? Mzee zifanya hivyo kamu. Kipo hii bado kilewa. Kipo hii bado iko hapa. La. Niki. Oh bo kile. Na tio liogeka yodo. Eh? Ka. Wai goro. Eh. Piga kanywa. Mwacha mdomo. Brale. Yet. Makosa namna gani? We. Tumbuiza. Kagau, wahyoka, kenda, serasi ay, usa, ekar udah, woi kayu, tiap-tiap neko dia, woi gero, kareke, koni konini, serasi ay, woi gung, wangguan, ah, awas si mamia, gayi, gayi nayo, manzai leti shangwe story. Wacha makosa kubuna bali mambo vipi cheza na buda udedi chamaana kuambia pore basi kumbe ni kerimo huyu wanana kidogo una habari pale mshoki dio huyu kama yani kalisi wewe nilikwambia ukae kule kwa hosi wewe nimekupigia simu mara ngapi na ujibu goja una habari mambo namna gani Adrian aliweza kupata accident mwana ni kai jamaa kachua vizuri uishe hiyo sio accident ya kawaida yuko happy yuko ngodi tudie twende fasta kubesa pale bini weze kumwedia kamanzi orero kidogo checking makosa pale basi kubeni upande wa pili gege liko hapa pale mtima lake yule pale basi kubega teru yes makainono yes ama sura nono kagua maneno la Rieta, wenze tu pale kumbwa difika kule kwa hosi faster pale basi kumbe ni aje. Aha, katoli yoyo. Asante sana. Yuko wapi? 205. Ka safi kubuna bari manje pale bini upstairs room 205. Jalie noyo kana nyabe ndige. Yes. Kama maskini pale kumbe ni aje sema kuchanganyika. Kufika hapa kumbe hata kiki yake kwa serious vile. Kai. Tone ke? Bad ilikuaje? Bad ukafanya hiyo yote ifanyike. Ati na nini? Imagine nilikuwa na kutext nikivuka barabara. Bona utumie simu pale ukichat. Upo iko lambar ni. Jamaa kaita kuonyesha pale ama kudai kwake Adrian. Hapana. Hii story pale kumbe wa sasa kuna wajiga wanataka kukuangamiza. Liga linasiona maodo masi. Anajuaga. Karao kila saa anafikiria kaputu mambo ya crime. Mtu wangu, mimi niko fiti. Sina noma yote ile.
Hakuna mtu pale bikumbi anaweza jaribu kuniangamiza. Lakini kubuna habari nini? Modo wako hautakuwa naenda kokoto ukiwa peke yako. At least mimi mwenyewe pale kubwa nitakuwa nakufuatilia zaidi. Ni. Ala dada. Sawa mtu wangu. Ehe. Akaulizwa. Na manzi unakuwa na adui. Ni yule edu. Yes. Mtu mwenye namba mpale bino hizo kamuita adui yako. Eme. Kunaye. Mbili sara adumbrash. Ati adui lazima akue na hilo ni swali gani wewe kila. Ngira sine bene. Ini yote yenu. Imagine pale utakuwa unaenda kokoto ukiwa peke yako. Raundi hii. Okay. Tutakuwa tunaomba tunaandamana nawe. Naye ukakaliza. Kona ngoma nyingi hiyo. Ile nyangala kaonda. Wazi. Ile. Ningeki ile. Ndio kidogo bado yua piga simu mwanzo pale biko ile ni kwa Safaricom. Anataka namba pale ni ya yule mzee atabulikane na jina Anthony. Ruga ni ndia ngara sabuni kwa kumbe orode pale biko ile. Hapati ile namba. Makosa pale kubuna bali wewe msenzi usitoke hapa. Sawa? Ya? Uka yapo ibo manze pale basi kumbe ni mpaka nirudi uwe ule. Ego taidi ya taidi yoko. Kidogo. Makosa pale basi kumbe ni aje. There was the phone call record sent to him. Yes. Especially ladies number. Ampigia moja katini ya wali yoko pale basi kumbe sani maijentu wenzake. Na uko wane watu kani kumbe kumbe pale kwedi ya keza kumpate ni zile details. Za menye namba kukana miumana na kadhalika. Sara udija mali ya mwani kumfuatiria nani? Adrian. Leo. Na kuambia amejishikiria mama kiwinya. Kagiga. Ya man. Babe. Shika ini ya yuas. Ya man. Hehe. Nisi. Si uli nipatia tu sema mba uli metipatia sema na ile uli kukua umenipatia. Nikulika nirwa. Ona dirijika na kani ya muhete kedo. Li. Last year. Ini. Sabu nikuwa pa nitakuwa na kupatia kila mwaka. Miki. Gue tako kule mila wewe. Do. Wow. Sidago phone. Ofa. Phone gani? Phone. Phone yangu. Si ujibu basi. Dika. Magile customer igio. Lolitha. Haro, uyu ni Nanitha. Kumbe sasa jamaa, imagine badala aweze kumpigia pale basi kumbe sasa Jagiri alimpigia Nanitha. Nataka kuongea na naye na huyo mwenye hulala na yeye Fuda. Kai ni yako. Najali yo anya. Na jira alikuwa mtumia. Lo. Haro. And sir? Ara ni. Hii phone ile kioli. Bali nani unanipigia na hii simu? Nakupigia na hii simu mjinga kuokolea maisha yako hata upuzi. Yes? Kuokolea maisha yangu. Kwani tangu nizaliwe ndio uwaga unaniokolea. Sasa una habari Anthony kanaongea baya. Kasibu na habari ni ukweli kakotabani. Warara. Kina nilirito nukarno. Ipo tane. Enne maranati nirishikia ni arara. Enda peru matra nirikariu. Iyanda ni kendala sadiki unu. Kubadasi waliru ole. Tuwagito ile omenye nila diga akue. Yes. Anthony Isaac Samuel. Alimpatia machine yake hote. Six. Venye alizaliwa. Jina la mamake. Ni mademu wa gapi na wenye jamaa amekuwa na hao hii wiki. Imagine ni mademu 12. Iyo neguwa watu makiria wale nana. Nam. Yes. Orange 11. Kamu wene kaili tuka mpesa. Noti. Warala. Noti. Andere guwa karu gado kode ya leje gogu. Wajolia ne wago wago uye. Sir. Kumanisha na mnagani mtu wangu. Hakuna detail yako sijui. Ukisikia pale na kuambia ni kwamba naokolea maisha yako buda boss. On 7. Ni ukweli na niko serious minus chokes hapa hivi manze pale si upuzi. Watu wata. Kumbe sasa hili baki hakuna lingine. Manze manze pale kumbe sasa Anthony nieze kufanya pale basi kumbe kama benye namba kuyua mguwa na chali yetu. Wana sivo. Maskini pale basi kumbe jamaa. Umesimama kwa daraja la kivo. Makosa. Betchino. Ato kwa mwanda. Sedi. Sawa, nitakuwa mtu wangu. Ni wapi unataka pale basi kumbe tupatane? Sape jamaa aliweza kumuonyesha pale basi kumbe ni aje. Hapa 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 hali napenya na alimo. Niweza kishani kwamba kumbe already Anthony manzi pale viko linasha dunda dunda manzi. Iko nini wewe? Right. Msena pale jua ni kwamba already yua mguwa ya chali yetu. Ni kumaanisha ni kwamba kumbe hata benye namba kwa likuweza kudunda likuja tu pale viko ili akasimama ni kule kando yake. Yani mbali naye. Mwana ume nae kabisa ni kwamba kubuna bali mambo namna gani deha moduli oge lakini kumbe iwadaisha yuko hapa asiwe na habari already pale basi kumbe ni aje. Oi Anthony, makosa pale wakiwa na chali yetu hawajui pale basi kumbe sasa ni aje. Wahuni nao walikuwa kwa wamepanga zao. Wacho wacha iko nini oi kwenda kuvuka kwa rodi Anthony ende jamali shuhudia live right mbele ya macho yake mjinga mtoto wenyewe maskini pale kumbe akichapishwa chini maskini. Na kuikata roho baba. Iko nini wewe? Antonio. Nila kuna wako wadhino. Miyangu inaonekana pale kumbe. Risto sumzuri ata kidogo. Kakua maneno. Iki oyu. Anya na kiyaya marakoba. Mami ya nimeko pehuma keyuraga.
Wacha. Maskini kubuna bari mambo namna gani? Manze manze pale basi kweli hapa kuna ngori. Kalis manze pale wacha niweze kufahamishwa ni kwa Bahati Anthony amekufa mbele ya macho yangu. Make sure ni kwa bakubwa umemwangalia kama nzi kasije kakauma namba ya mtu wangu. Ororo kubuna bari manze pale Kalis dia huyu. Nyuma amefuatwa pale kube ni aje. Wa na mabao nsa wengine hapa Kalis yes tu nyore. Ninanoga tagora kuona kama wana wewe. Cheki mbele yake. Tena uparandie huyu. Alafu dinga manze pale bikumbe size hawa wase. Kaso oi Kalis mnati na kwambia uko na shida eh Manze manze pale vye kumbetali yetu ndogeza yuafika kule mospitari ni pahali nepenyali kukua Andrea Maskini pale kumbe inasemeka na amehamishwa Ati Eee hey, enda ulize daktari pahali nepenyaka perekwa Wee Nani daktari mkubwa hapa? Manze manze pale basi kumbe huyo ndiye ananiambia pale napenya mpenzi wangu na alimo. Daktari apotia na mruwaru ya kwa Adrian. Akopi Adrian? Bora ringiko. Ameenda oka akakone. Wa. Sorry sorry. Lakini manze yangu yuko wapi? Wewe brother yake alikuja maskini akasema ati amhamishe hosi amempeleka sentimeli. Kike ni yatima wa senzi. Mwanene? Amechukuliwa na wapi ulanze sai sai tu. Hai. Abiurance, jamaa najua vizuri exactly. Asema manze pale bikumbu anafanya yenyewe ni wajanja. Cheki manze pale bikumbu na habari mambo ni aje. Kama manze hapa una habari ya mestuka. Ndivyo. Dala mio hospitali daero niko kwa dela akiwa. Alafu una cheki yule daktari ako hapa manze pale bi macho ine. Alafu pale jamaa na chat WhatsApp. Eh? Yaman. Serasia. Eh. Oi Kalis, naye alileto inadi dakura tere gureno. Gioko, gauko. Nani magaidi wanaka aje matirali kamoto. Kalis ya batalile ya roho higire. Wa, maskini. Kiche na maana pare basi kombu na habari vipi? Wala na wala na wala na wala na. Chiku fungua. Kwa tabau. Yet, kagua. Baba hana mnegani. Kanyaga bigi bigi kubwa kubwa. Ya. Yuri mosi ya mkorogo wana guwa diiko yata Woi Kihara Manze pale bi muogope tena zaidi ya sana Kisha na mana Aminosi ya mingani pale basi kumbeni aje kateru manze ya litokeleze ya hapa Woi Adrian maskini pale bi ndo na mwenye pale hapa na yuko na diapo Iko nini wewe Andrea da phone ude Adrian simi yangu iko wapi Gila Edite Atiko pale basi kumbeni pale kwa bagiko Kusimekana ile tatu hapa imezimwa no. Tuisi chona Woi woi Kumbe ni aje tu pale misi muku waka waka jangili pale kumbe alikuwa gaiwa jua jamara zima atakuwa Ama atapiga Adrian uko wapi? We ni mimi Nani? Jamana sema unknown Arani Aro oral Unknown Imagine Wariet Wacheka nini mwanze pale basi kumbe nami Jamaa kaiza kuonyesha pale kumbe skiza Adrian sika wasata pale kumbe yuko smarta Hakuna lolote lenye na babo kumbe sasa pale bina sijalifanya ama pale nimemfanyia. Lakini pale ni kwamba usipoweza kufika hapa ibi kweli baada ya risali moja na nusu. Makosa itabaki ni kwamba kumbe kamanzi nitampigilia mishumari kwa kichwa. Makosa. Oralude jeevithinum maranathinum idakkulla aramanikol. Adana ninte kayilulla samayam. Salalai. Mambo namna gani pale? Jamaa alipatiwa risali moja na akaambiwa dilo na lenye limesimama between yeye na maisha ya binti yake. Yaani pale kubia mpenzi wake. Makosa. Wepe mambo. Kawaida ni kwamba kumbia redondaga pale vipi kama binya namba kwa kaweza kuambililiwa. Ruka bobonde. Kagua kagua. Yote kijua poa manze pale vipi kumbia pa wasiwa na mchezo ya ngori ngori. Ah, rondindo anataka kujua pale ni akina nani hao wenye namba wako na ujinga hivi. Warara. Iko nini? Wa
kengali. Saya pala una cek benya iwa kanyaga kubua kubua. La teru manzali kwa kame mungo jaga tsali yetu ni yuri ya zenye. Ora lo. Cheki. Mabawa pa ibindo na zenye pala za dunda dunda. Kajua mizuri utamani mseo kuharibu maji. Yani pala bimari ya wenye. Kali ya mono. Haribu tu yule sana. Yeah. Na utajua manzali pala basi kumbe ni aje mwenye endo nani. Iko nini wewe? Namniki yani kidogo chapa kududa ni yeli apa basi kubenya jadi ugi hara kagoma te duni di bei gisa gojele tai upara nauku asiri ha wina kiara kiga na ya potwe tiana mwana ene atana mtoto yenye haya sasa juko na bude wale nao go habate go huta hutie ngocha ei kwenda kufyetua maskini alistukia pale gegera makara uki hayo kasi dua manzi pale kwa ni kwaendaje wewe jamaa unachapa ofisa kumbe aminusi amini pale basi kumbe ni aje jamani inspector wa makarao na ukuli na kwamba pale basi kweli kaweza kuwa ni ni ule appointed area zenyewe hizi make sure ni kwamba kumbe sasa amepeleleza vifo zenye nambazo zimepatikana pale basi kumbe 4 za wasee manzi ikisemekana ni accident kitu kama ile mwenzetu kumbe akaweza kuchani kwamba kweli manzi ndiye first suspect sababu ni kwamba kumbe pale kwa kadha kati ya zile vipo yani pale vipo chama alikuwa gainadi wacha wacha kamgi Andrea writer na kumbe nini already tu pale vi miongoni mwa wote waliokuwa pale kumbe ama walio target ya kuweza kudedi ni huyu kamanzi atablika na jina Andrea makosa come on spit out what's your motive wasikia nini sir vicharikana pole njan oru kolyali alla njan avare follow cheythu seriyana but that's just part of my job job endu joli walala kumbe nini jamaa leza kudaini kwamba already alikuwa gamia ajiriwa kazi na kampuni itablika nayo na jina Hawks Eye na ukweli ni kwamba kumbe tata pale una habari mambo namna gani what Hawks Eye pale ama pale Hawkeyes ama pale Hawks Eyes ni kampuni lililokuwa pale basi kumbe sasa ni la private investigators na ukweli ni kwamba kumbe pale miongoni mwa wale wasayo ama pale biwa wasayo wote jamaa ndiye na mwenye aliweza kuhusika ni kwa bali kwa wafanya investigation aminusi amini kumbe tata aminusi amini pale basi kweli si nyasa sasa hawezi kubaliana na chali yetu eti ni kwamba kumbe kuweza kusika pale basi kweli na mauaji ni ya wale wase wacha sitile jenengilda sotin jivunin kaga nilkan engal ingane korchu neru ullapo oru private dick agency da maatram balathile nee sitile law and order nu kaiyaru jiyo ullavalu oy sir tanam tan kubeza una habari mambo namna gani jamaa kubeza pale vima swali ndo na zenye ziwe kuzikua ampale biziwe kubwa kok ilisemekana pale ni aje utupeleke moja kwa moja ni mpaka kule kwa ile kampuni wacha wafike ni area zenyewe ati hapa ndio yani pale bidi ko pale na penye ile kampuni ya Hawks Eye iliko kwa makosa kumbe sasa pale jamaa sivyo na habari already lo kama kuna mtu amecheza wangware makosa ni yeye bona kumefungwa jamaa kamaonyesha pale si nyama nzisa hakuna holiday na wase walikuwa kwa pale basi kumbe tu wanafunga time na gedhaa yenye namba kuna holiday brother yoto pita na burako makosa kufika hapa inaona yake vito ya wajeri ya kuiga ya kulia tatiga matunda matunda makosa uka uka kuzina sema shida manze manze pale kumbe una habari nini mwanake wale ketu tuwe ditoyene kidu hatari eh ni stoya wenyewe pale kumbe tukavuta kitenya iko mnene manze pale bi kumbe ni serious ika gili kwa pale basi kumbe ni aje ilikuwa kwa pale ndo ofisi pale na penye tuliko kwa tunafanyia kazi alafu kidogo mwenye stodi huyu ajeri neke mwanyu na mwatu wa murago mogeshiria tia kumbe kidogo we iko wapi ofisi ofisi yereko ofisi yenye ilikuwa hapa ah te wapi wacha ujinga anasema hapa biko liko kana ofisi je hili new board lipata likiwa vacant ama ulikuja pale ukapatiwa na wazao waliokuwa wameka ofisi hapa kasema hapana mwenyewe ni baramu na ndio andi nilinovate ile nyumba no yenda alifanya renovation ya hili nyumba na nikikuja hapa kitu ilikuwa kapale basi kweli ni vacant imagine maana kati ya tulidi ya ira ko miria maima yani mara magoko ha jamaa unatufanyisha kazi mbaya manzi ya kuosha pale kubwa sasa matumbo ya kuku
പെട്ടെന്ന് പടർന്ന് പന്തലിച്ച് പണം വാരിക്കൂട്ടി ഒറ്റ ദിവസം കൊണ്ട് അപ്രത്യക്ഷരാകുന്ന ചില സാമ്പത്തിക സ്ഥാപനങ്ങളുണ്ട്. പക്ഷെ ഇതൊരു പ്രൈവറ്റ് ഡിറ്റക്റ്റീവ് ഏജൻസി, ഒരു തെളിവില്ലാതെ ഒറ്റ രാത്രി കൊണ്ട് വാനിഷ് ആവുക, അതും നാല് കൊലപാതകങ്ങൾക്ക് ശേഷം. ഡോണ്ട് യു ഫൈൻഡ് ഇറ്റ് സ്ട്രേഞ്ച്? സർ, ഈ അയറിന്റെയും ഗോഗിളിന്റെയും മൊബൈൽ ഫേക്ക് ഐഡിയാണ്. വെരി ഗുഡ്. Sasa imagine pale basi kumbe jamaa wenye namba kwa takapweza jitoa kwa hingori. Ni kwamba ati pale vi kumbe so na mwenye iwangamiza pale wase ama akawani wale wanne. Brava namna gani? Reputation cha kombo. Lakini kidogo kubuna bari yorede pale vi jamani aje. Ana jambo moja tu la kuweza pale kujitetea. Alidai ni kwamba kumbe sasa pale waliokuwa amenipatia kazi lile kampuni nataka nilipeleze lenyewe. Kumbe sasa anadai ni kwamba aliyekuwa kiongozi wa lile kampuni hapa hivi ni demo atamlikana na jina Aileen. Ni kuli ni kwamba kweli mse wa stage aliweza kuitwa. Kabisa ni kwamba kumbe pale jamani aweza kum, yani kudai yule pale dem binya liko kwa pale hiyo fanana. Cheki. Ka sketch ni kaweza pale bi kumbe kuchorwa choro haraka haraka. Wazi. Sura sio nyingine baba rai. Sura ndio hiyo yake pale wa jina atamlikana na jina Aileen. Angalia. Aileen. Huyu ndi Aileen. Ni hot. Safi safi. Iwe retired SP Alexander Sara. Rieta. Kidogo kidogo kumbe watena manze pale bi kumbe alidunda ni sinya mwingine hapa. Na ukweli na watika ni kwamba kumbe orede pale bi akaja na habari moto moto. Mwenze tu duna mwenye yuko tabani. Kila habari na yenye pale iwaipata. Kila ripoti inayokuja maskini namtia tabani. Yes. I don't like this here. Hmm. Endre Sara vadana nesho. Anesho. Norway lana magalodo. Get him on a Skype call ASAP. Sir. Okay. Just doesn't connect. He's an honest police officer. Kidogo, maskini chamari ya mwa ni kwenda kumsaji ni yule pare karau. Kihara manze pare vini jama mzuri. He's an honest police officer. Lakini kidogo chamari dai hapana. Sasa manze pale vita bidia kuna mtu mwingine ndakaweza muamini. Na huko wale ni kwamba kumbe wote waliweza kuhusika na kifo ni cha wale watatu. Huko wale ni watika ni kwa barat mania zi hakikisha ni kwamba kweli pale bi. Yaani pale bi kifo ni cha wale wanne lazima ni hakikisha ni kwamba kumbe wale wamekipata jamii makuni. Wala la kumbe ikasemekana hapana. Kama unafanya investigation tunaifanya mimi na wewe. Yes. I still have my doubt. Kwamba na kweli already pale jamaa mwenye kuhusika na kila kifo. Ama pale na zile vifo makosa. Sabe kumbuna bali manze pale jamari da andi aliuliza pale na penye Adria kama nzi na alimo. Nikabaki namna gani pale basi kumbe chichi pale kama nzi penye Adria toko nego wake goso. Nuti kama ke kore na mwehoko. Na ni mama nzi tupu wana densi. Kidogo kidogo. Manze pale Adria na kuamini kwamba na kweli manze ama pale Adria hakuamini kwamba urede pale chali yake manze amedunda dunda. Makosa. Yes. What's up?
Alright, alright. Ruga namna gani? Kihara bado pale bini aweze kuleta ripoti. Alex kidogo. Yuko. Kumbe kuna msenzi atabrika naye na jina pale basi kumbe sasa. Yes. Alex aliyekuwa pale basi kumbe inasemekana ni kwamba yeye ndiye na mwenye aliyekuwa pale ni mwenye ile kampuni litabrika na rona jina. The Hawkeyes. Kamse yuko pale wa Dubai. Lakini kumbe yani akadaini kwamba yeye mwenyewe si eti pale basi kumbe ndiye mwenye ile pale kampuni. Kampuni lenyewe liliweza kuuzwa. Aliweza kuliuza 6 years ago. Mwanani. Kwa hivyo kampuni ni la nani sasa hivi? Ile ndo nanye pale kumbe ajui na kamza yake akadaini kwamba kumbe ataweza kutuma details zote. Ni mpaka pale basi kumbe sasa ni aje agreement signature. File iliweza pale kumbe kusainiwa. Wafanya nini tata? That's what baffles me. One Mr. Rajaratnam from Thoothukudi. Ayalanathar ipo. Hawkside owner. Ororo. Kumbe na pale mambo namna gani? Kabisa ni kwamba kumbe manzi pale hapa kuna shida day. Yua ni kwamba? Maskini wa Mungu ni kumaanisha ni kwamba pale manzi. Jamaa kila pahali penye namba kuyuenda ati ni usaidizi wa utaka. Haupati. Wazi, huyu sinyali kwa gana genge lake pale kumbe sasa ni ama investigators, yani pale kumbe ni wana undercover. Na lenye namba kumbe sasa pale bi wase walikuwa gona kaa kiraia. No kumbe, mwenye nasemekana aliliba ile kampuni litabulika na lona jina the, yani pale bi the Hawkeyes. Manze pale basi kumbe tata, msenzi mwenye pale kweli wa sasa hivi, nikaidi mwingine atali sana hapa mtani, kwake waga wedi hivi. Manze lazima uende pale kumbe kuenda kwa mpango. Na sinya kwanza kingi uko na yuni. Yuni na kuwaga pale ni ngori. Safi safi. Kupuna pali wende tu diwali ya mua diwa taenda. Hili. Hili tuto kukwi. Haya. Omodo na muhe ofu ya adhikuwe muhe. Mwani wakali ya yaga. Zimbro bro buinge. Haisuru. Please. Alright. Kuna place manze pale vii makarau waga waendi. Kwanza waki wana uniform. Yuni na kuwaga pale basi kumbe ni ngoli. Jamana yeo yeda katako. He. Nampol ini nere, Thoothukudi. Ya, tu muende sasa iwo jamaa tabulikane na jina Thoothukudi. Ndilo jina lake, wazi. Nikule mtaa wake Thoothukudi. Kukuna kwa gana ngori, mzaendie huyu. Jangiri ya tali sana mtaani. Hey, iringa. Rajaratna ayya va. Paakla. Modalla vella nilla sir. Paakla modalla vella nilunga. Neenga enga irundhukinga? Naanga Kerala la irundhukka. Iru iru inge wait panna. Hey thambi Suresh, annava paaka yaro Kerala la irundhukka. Yaar? Yaar nu theriyadhu, konja solla. Ha, mudichu. Ayya. Ha? Idha Kerala la yaro vandirukanga. Ayya paakkuradhukku. Kerala va. Aamana, Kerala. Vasu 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 iringa. Yaar thambi, ivlo thoru vandirukkiye? Njan ivda portal sthalam maattan kitti vannada. Oh, officer ah. Welcome bolo vandirukkilo. Awulande, safi kabisa pale basi kumbe ni aje wazai. Cheki cheki kumbe una habari une bradhagu. Na mimi ni ofisa wa polisi, mimi ndio nimekuja hapa mgeni. Sasa nimemleta bradhagu at least umtafutie kazi. A criminology. Jamaa kaulizo uko na nini? EMB ni criminology. Kai. Kirimino. Basa wali cheka. Criminology au tuko padipo ka? Hata criminology itakusaidia nini hapa? Sisi wenyewe ni criminal. Unafikiria pale basi kumbe. Kama wewe umesomea criminology unafikiria tutasaidiana kweli? Jamaa kadai ni kwamba kumbe wale manze pale bi uko na kampuni litabulika na na jina Hawkeyes. Hawkeyes mimi sina kampuni huko pale na jina kama hilo. Wani? Lakini kumbe sasa story iligeuka ikawa sasa pale mabesti ni maswali wanauliza. Ndio kuna hilo kampuni litabulika na jina na jina Hawkeyes. Bona pale basi kumbe sasa tujue vile tuko nayo pale basi kumbe file yenye namba iko na signature yako hapa. Thoothukudi. Kajua vizuri already pale manze hawa wase manze wamekuja kumuuliza maswali. Na hiyo ilikuwa kanomari. Manze ukasikia pale kuna sinyo yote na mwenye pale basi kumbe waga ameruhusiwa hapa kuja kuuliza maswali. Yes. Kagua. Signature cha sini yako hii. Eh? Wewe ndo mwenye pale ulikokuwa manze pale vile kweli umeliba hili kampuni. Makosa. Kamzaye sasa una habari alicheki akaona ni ngoi pale. Ni ngoi litakirera.
Wah, sih, sih, sih. Mesti kamar gue, gue. Ini mereka gampang kok. Yes. Mandiri kangen. Bukan aku antar lebih. Wah, jatuh sekian pale. Wah, konan ini abadi gani. Memang sekian lebih kumbenya nyamuk gue gak tak menafak gue makarau. Mulai kok menafak gue hadis gue abadi. Ada kia moro. Ada atau meme. Oke. Oke. Kulikan orang yang mau menyete. Nah, aku bukan abadi mampu dalam negara. Mulai sedia tuh naujika. Ama tuh naupaya. Tulikuwa hatumekuja, tukulize pale basi kumbe maswali hapa. Ilikuwa ba, maskini pale bi. Uweze make sure ni kuwa ba kumbe maskini pale bi umetujibu. Oke waka mwadudu oragi ya siulia. Hakuna mwenye wagana kuja kuuliza maswali ya pa wagana baki. Gavra! Kangele! Waa! Kaka! Yone ngele. Ngoja. Na hapu jamaa pale kumbe ni adhe. Haka kuja kujaga pale kumbe ni ile nini. Doti. Safi. Ni adhe uya. Kari. Mwenye na to dunia eno di lagi yale na kagonyi tera to to ka fujo wali kia ujite tunamo ofisa akwenda kuchomoka akabosi kawie sana ukuje ukote mwili wa huyu na bina ngina as you wish safi awu awu wasi walichukua pale kumbe machuma woi woi wasijue kwaba huyu ni chizi mtani oka ngele kiroli yoli yogi kiroli kiroli yoli yogi wa Karudo, ya? Watika padu, woi. Kama ni mimi, aki ya Mungu nitumwe pahala kama hapa nione mmoja venye amegogwa siwezi rudi. Kura ukuta, siri ya siri. Nadhani pibi pale, kuna kusa, meheana, kaivava. Walala. Woi woi. Ai ai. Kenoria. Kau geta gua ka elbow. Badu. Ya. Temeno itu kita kamu kodro ke gai. Akan nikas perform kazuri. Woi, nani amebaki? Hah? Ya taru. Ikate. Kai gigi soka. Wah, nani akan nigoga? Bogua. Kibegu. Ngoja mai. Kibegu dori. Oke. Wah. Iko nini? Oke. India tu tukude. Mudo anyita ka. Oke do tagiki. Koma. Oke ya. Hah? Mata bagi ku japa. Kura ukuta. Oke. Woi kai. Mari ne ka fususa. Kacho ke su mari gua. Nachukua kibuyu kupeleka wapi? Weka kibuyu kado. Okariwire he. Walala. Takwira. Nini ku hutagio. Ni ku zodeko. Oke juga. Kira-kira juga tuh dia. Tuna tembea. Salah lah. Iko nini. Makosa. Koko nini. Parah aku. Meake mehango. Bio za isi ya wapi. Kegua. Haru. Ah, moko iku. Kona euma. Eh, kubiata uli kuak apa. Weh, tutu kude. Tutu tira na olimui. Tuna ujinga. Nume chwe ni kwamba kumbe tata pale umetuambia manze story na lile kampuni lako litabulika nalo na jina Hoxai. Warasivo kubiruwa itakuwa ni ngoli de. Wacha. Ase, ipa yare panta varita pana. Idu natutila na uru nawe. Atuna uba, serasi ya hii. Inaitagwa pale ni aje. Strength ya bradhagu. Ibonda nakuka, natutila na uru. Budu chikado kubu na pali na kamchiga aliweza kuiweka. Ishara ni kumanisha namna gani pale basi kube hapa tuboge QPST wacha yes kube ikasemekana pale basi kumbe kulikuwa kana agreement yenye na baba mwili kukua pale basi kumbe iko ni kwamba maskini pale bi tutu kude ameuzia pale yule yani pale bi ni wasee wanne ni ile pale basi kumbe kampuni yake itabrika na wana jina the Hoxai. Aminu si amene. Hawaku inunua pale basi kumbe kwa shilingi mbili. Ili hali wa inunua pale basi kumbe kwa mabilioni ya pesa wasi wangu. Uleno? Nilikuwa gani medinda kuwauzia. Lakini huko nawatika ni kwamba kweli wasenzi waliweza kuinsist lazima pale bina niweze kuwauzia. Huyo ndiye alikuwa gapo hivyo pale basi kumbe kulibai? Exactly. Mwenye kampuni sasa Hoxai sio mwingine. Ni huyu sasa. Modo tiyo geneshiyo. Awolan shata. Ude manze pale yuonekana kweli. Makmende chizu wa mtu. Walala. Kaila kauni gadhia. Sasa wakajua vizuri. Apa panabidi pale plani. Imagine. Aru washatini deilu. Riet. Duta alimeza kuwabiwa pale basi kumbe hapa. Niweze kutengeneza video.
Yeye mwenyewe alikuwa kapale kuli ametoka kwa tribes fulani. Ehe. Cheki mambo kubu na bali mambo na mgani. Hawa nao pale wanafanya pale ukarabati wao. Yes. Kabisa ni kwamba pale ya kuweza kuangalia wote wenye wanaweza kuwa yani pale kweli wameangamizwa pale basi kumbe sasa kifo cha yani pale kisizo cha acha. Cheki this is wote. Haru taboti gani ni mwenye. Rudisha pale basi kumbe hizo mapicha nyuma nyuma. Ngombe. Ngoja kidogo. Shokia dula. Cheki. ADB Manduvai. Kubuna pali mambo nini isura pale kuna pali naona ni kamari. Ama pali arudhani pali bi aduradhi. Kupe kike alikuwa pale basi kumbe sasa hivi ni wakili. Yani lawyer. Na mama mwenyewe pale. Alibeza kuangamiziwa pale basi kumbe ni kule sajila cheka ni kocha. Kike manze nilimuona pale basi kumbe wapi. Ni kwenye pale dokumenti zake huyu kike atambulika na ina zina Aileen. Imagina enyewe hiyo photo manze pale kumbe ndiko pahali na penye nikaweza kumuona kike na ilikuwa exactly pale basi kumbe kama kama hii. Asante sana Vashon. Wala na adini kwamba inasemekana ni aje kike aleza pale basi kumbe kuangamiziwa pale yani pale viku wagamia kule kwa rodi. Makosa ni kwamba lakini kulingana na venye namba kwa fununu huwaga yasema ni kwamba kumbe pale mkoro mwenyewe ni kuangamizwa kaangamizwa. Right kumbe sasa ikasemekana ni aje ukitaka kumpata Aileen tujue mengi kumuhusu pale basi kumbe ni huyu mami na jina Andiladi kagio maneno. Walifika pale kwa ile place pahali na penye ikasemekana ni kwamba kumbe yule kike alikuweza pale basi kumbe ni kuangamiziwa. Washala alai trendi idu wale tulio ngitikila kulingana na kujukarao ni kwamba kumbe na bari mambo namna gani mami mwenyewe pale kule alikuwa ametoka pale Said Ushago kuweza kupeleka mama fulani aliyekuwa pale basi kumbe amepotea makwake ikabidi alikuwa kapali wa msaidia kama msamaria mwema na kirudi diko pale na penye alikuweza kuangamiziwa na ndio maana wasi walikuwa kapale wanajua zuri ni yule mami atabrikana na jina Dr. Anduladi. Uritse. Ama pare basi kumbe sasa. Dabodi, uri marakumbili tuungi kadakayarun. Wakili Anduladi. Danda accidental in the saksha yala. Purigesan. Rieta. Sasa nomare ni kwamba pahali na penye pare basi kumbe kiki alikuweza kutelemka. Imagine ni hadimu yu wake ugeza pare basi kumbe kuedewa. Sabu ni kwamba pare maskini ni kwa cliff. Ni chini pare bi kwa mwanya. Ni mbali tenaza hivya sana. Ipawde. Yuhu ni kumansha ni kwamba kumbe watasa hivi ni kunoma. Kumbe kuna huyu mzai. Mwenye na abamu eti ni kwamba. Yes. Ilisemekana pale basi kumbe ile siku Aduradhi alikuweza pale basi kumbe kuangamizwa ama kudedi mwanawe pale ati alikuwa kuna dika lake Aduradhi papo hapo kamzee akawa chizi warara kumaanisha ni kwamba kumbe pale wenzetu waliamua ni kuweza kumkojea yule chizi kamodoka unao koroni hali uli yakoe akasoka kage tu walingi nikana katuhigishe unaona ndio mata ndio mdoanga siringa nalla siringa. Right. Cheki jamaa maskini mpaka wa leo waga yua bebeleza mtoto na anamwambia achake ati mamake afu pale akiwa kule juu juu. Makosa ni kwamba kumbe pale bia tafurahia. Makosa kumbe Dr. Manze pale bia leza kuonyesha ni aje. Mzee pale kumbe aliokota gwani kule mtaani manze akiwa pale kumbe wa sasa hivi amekuwa ni chizi. Na ukweli ni watu ni kwamba pale kumbe akaletwa hapa juu ni kwamba already alikuwa gani bega kwa muda hii ni kumaanisha ni kwamba kweli kuna burungo za ajali zinaweza kuja nazo. Igawa ni kuapa kila chizi manze akiletwa hapa kenye namba tu amekuja nacho uaga pale kumbe wanakipata pata ama pale wanakichukua na wanakiweka inadi. Sasa zile burungo mzaya aliko kuwa nazo sana sana zilizokuwa pale zaonekana naweza ziuliza ziko hapa. Yes. Cheki. Na kuna hizi ya mote. Yeah. Ginyagatari. Ino no yake. Kidogo hapa kuna handbag nyingine. Kumbe pale kwa ile handbag. Cheki. Ine simu pale Dr. Aduradhi alikuweza kumtupia ni ule kamzae na diyo hii. Kitu na kubia pole ni iPhone. Asanti sana. Eh. Maguro kiwe na iPhone. Yande lingi ya mdhebo liku. Goja. Na simu wenye inaonekana pale yule chizi amekana kwa muda manzi. Kidogo. Nyangalude kanjawiri arindudhiri mwetileti. Rrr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 r
zilitengeneza pale basi kubwa sasa video iliyokuwa pale inaashiria pale Ruga na ile tribe yamani ile kabura yani pale kabila eti ni kwamba pale chini ya mlima pale na penye pale kubwa drathi alikuweza kudedi kuna kuaga na tribesmen wenye uwanga wanaishi ni area zenyewe. Na kulini kwa papale kibahati, baada ya drathi kuweza pale basi kube kuteremshwa, etini kwamba pale aliweza kuhangu ya miti, dingarake likahangule. Kibahati kumbe tini kwamba kumbe pale bi, wale ma tribesmen, wakiwa katika hali ya ubidani pale ya uidaji, waliweza kumpata pale basi kumbe ni ule mama, atapulikana na jina Dr. Adurathi. Na kulini watikani kwamba kumbe pale Mokoro, ya mwenye pale yuko kwa hosi, kwa ngodhi, kule kwa ICU. Nani waangalia na ile story? Kumbe minusi ya mini, hapa hivi kumbe ni kwa yuka manzi, atapulikana na jina.
അഡ്വക്കേറ്റ് അരുന്ധതിയാണ് ഇവർ എന്ന് ഇപ്പോൾ തിരിച്ചറിഞ്ഞിട്ടുണ്ട്. ഇവരിപ്പോൾ കൊച്ചിയിലെ പോസിറ്റീവ് ഹോസ്പിറ്റലിൽ Adurani alikuwa kapale basi kumbe sasa ni mamake huyu mami atamlika nina jina Ailina. Imagine. Hapa kuna story mtiza maji. Ndiyo maana ningeta kapale sasa ukae chonzo uweze kuerwa pale basi kumbe bona mawaji na yanafanyika fanyika. Asanti sana. Right. Kumbe kidogo mami aliweza kuvaa buibui. Akapiga simu ni kule kwa lile hospitali na akaweza kuuliza kama kuna mami pale atamlika nina jina Adurani aliyenielia zenye. Kabiwa ndio yuko kwa ICU. Yes. Rita. Kabisa pale basi kumbe ni aje. Makosa pale basi kweli wa sasa hivi ni aje. Yes. Ilibaki ni kwamba kumbe pale wa sasa hivi mkoro ni aje action kwamba kumbe maskini pale na ameshaweza kududu ni ile zenyewe zile. Eti ni kwamba kumbe maskini Mungu pale bi amekuja pale kumwangalia Adurani. Ati Adurani manze pale bi kweli yako wapi? ICU. Saidi yako ya left. Safi safi. Mokoro, moja kwa moja basi kumbe ni second floor. Moja kwa moja pale panda ni mpaka mpale vitu area zenyewe kule kwa ICU. Kucheki, ni kweli hapa hivi kuna Mokoro nde mwenye namba bomba pale kumbe ametuna ni area zenyewe uishe. Kamaanze asiwe na habari ile story yote wenzetu ndio walikuwa kwa mipaka, ndio mami aweze kujitokeza. Mwanzo walijua pale Adurani alikuwa pale ni mamake. Cheki, haro. Wa, kumuona chali yetu alistuka asiwe na habari nyuma kuna Giteru. Hatari sana. Haro. Sasa eh? Na una kawa alia, walia he. Alia nengo puk msekala puk. Ya? Kido wata mwenyari koko amerara hapa si Adurani. Sema kuchezewa. Makosa. Aileen, Aileen. Namna gani wewe? Manze manze pale kumbe cheki mambo. Oh, lolo, lolo. Kamanzi na kwambia pale basi kumbe wa leo kutakuwa na normali. Leo ndio utajua pale basi kumbe ni kuna nzero. Wacha wacha. Swema protection wa Nairn Tirwansh. Rieta. Kumbe sasa iwapewa story yake manze manze pale basi kumbe sasa tangu kiki akiwa pale Mdonyere. Na ukulini watika ni kwa bakubu na habari mambo vipi. Yes. Na wale kwa ni kwa ba ye mwenyewe pale alianza kulelewa pale basi kumbe ni kwa orphanage. Ni baada ni abudake pale make sure ni kwa ba kumbe maskini. Yes. Kisha nini ayirunile Arjun. Adayirunile. Ayirunile kisho. 6 varsham. Ameza pale basi kumbe kumwangamiza pale ni mamake. Kamanzi akaweza kuchukuliwa ni hadi kwa orphanage. Orphanage pale na penyali kuweza kupelekwa. Ruga pale basi kumbe kaweza kuwa pale baada ya miaka 6. Kamanzi aliweza kumpata mavi. Kumbe tusajua vizuri. Unaweza kuwa pale wewe mwenyewe ndo na mwenye unaua wale wase. Sababu ni kwamba kumbe hii simu ni ya mamako. Na already pale basi kumbe mamako alitumia ni mpaka ile siku alikoweza kuwa pale yani na kangamizwa. Na kuna wase wanne sana sana mostly waliokuwa pale wanampigia simu. Satia mote. Vidiat Anthony na yule msenzi mwingine pale basi kumbe wale wote wenye na baba already sasa hivi ni maiti. Wacha Rieta. Kumbe nini lazima pale basi kumbe sasa kuna jambo lenye namba molika fanyika. Hawa jiga wakamwagamiza mamako. Na ndio maana unafanya revenge. Toaliema. Yes. Advocate Rindhi. Tunataka kujua pale basi kumbe ni story yote. Neza pale kumbe ukabonga statement yako pale kumbe na iweze kukuokolea. Kumbe mami bado na amenyamaza ndio hapa. Ngoja ngoja. Aileen, wacha za ovyo mtu wangu. Kabisa ni kwamba kumbe itabidi kuna lingine. Kama utabonga manze manze pale basi kumbe sasa hivi. Tabidi kama kuma ni mbaya cheki picha kaweza kuletwa yake pale basi kumbe mkuru de wakimana kamanzi de kagua anja vice vere iron ora nadhale player you are nofu iron
Mokoronde mwenyewe si pale bi kumbeti ni mama kwa kukulea. We mwenyewe ni an orphan. Na baada pale basi kumbe mokoro mwenyewe keza kosa mtoto wake na bwanake waleza kusikizana ni kwamba pale weze kuadapt mmoja. Na kabisa ni kwamba alikaweza fika kule kwa yani kwa orphanage. Wendo ulikuwa kwa fao manze pale basi kumbe sasa hivi ni wale wazazi wawili kukuendi pale kuona. Hii ni kumaanisha ni kwamba maskini pale basi kumbe ni wasaje. Yani pale bi uwali kuchukua. Lakini kulikuwa kapare basi kumbe na shida. Sababu ni kuwa kumbe maskini kulikuwa kana kamanzi na jina sai. Aliyekuwa pale kumbe sasa hivi ni best yako. Wole leo alijua ni kwamba kumbe orede pale bi pata baba na mama. Na kabisa ni kwamba kumbe kakaanza kukeleleka, utakuwa unapata mavazi mazuri, chakula kizuri, uko na baba na mama. Viatu utakuwa na ngara vizuri, lakini mimi mwenyewe manze. Oje. Sasa kumbe yani pale bika alikuwa kanamtabrika na jina Mia. Naona habari manze pale bi namna gani? Makoro pia pale bia likamwa, kaweza kumosha Mia unajua nini? Manze. Najua wewe pale kumbe sasa ni best ya kabinti wangu, nitakuwa na kuangalia sawa tu na venye nitakapoweza kuwa na muangalia Eileen. Makosa. Ukimiss Eileen, hii ndio namba yake. Kabisa ni kwamba pale unaweza ukaitumia zaidi sana ni kuweza kuipiga piga. So afi. Na ikabaki Eileen kabisa pale bi kumbe kamanzi amechomoka chomoka. Mia bana pale basi kumbe kuteki ruga na venye pale vile kwa inaumana hapa. Bana pale basi kumbe alikuja kuyudhika tu ile mambo mbaya. Walala walala walala. Kokokolala. Yet ilibaki kakilia hapa. Lakini kubuna bari mambo namna gani pole? Baada ni Eileen kutoka hapa, aliweza kusikia yani pale bikombe story kule kwa Runiga kwamba na kuwa eti maskini pale Mia best yake amego missing. Yaani ni kwamba hapatikani. Missing. Kanalo na nathi kutilka police kodukunu bashar. Missing enna vaakum adinte adil chuvanna oru vari. Iyo ni kawaida kwamba na kuwa eti kule kwa ma orphanage watoto huaga pale basi kumbe wanago missing. Nyinyi kama masinyave nye munataka kujua watu waine walikufa na nini, mamilioni ya watoto wenye nabamo pale kumbe huaga wanaenda roast, huaga wanapotea. Bona huaga amuga tetei makosa kumbe. Kwa sasa hivi maminga kumbe unabari manzini aje. Nerego kawaina roga norurashika kumbe manzi kamanzi yalienda pale bila kujulikana. Baada ni ya miaka sita, tuliona ni kama pale miujiza. Manzo pale Mia aliweza kutokelezea ni mpaka pale basi kumbe kwetu manyumbani. Tazama mambo. Yes. Nyati za usiku siku. Kumaanisha ni kwamba leo manzo pale vile kumbe kuna noma. Kamanzi walikuwa hapa na mali. Kabisa ni kwamba pale hata yeye mwenyewe akuamini kaso. Mia? Mia? Ni wewe? Bana. Namna gani? Kumbe akaweza kuonyesha pale una habari mambo namna gani kilicheza kumfanyikia Mia. Chenyewe kilikuwa pale basi kumbe ndo nini? Positive hospital air. Sabuni kwamba kumbe already amenusi amene pale basi kumbe ni aje. Msi already amejua vizuri pale kumbe huyu Mia. Kwa sasa hivi kamanzi mwenyewe ndiye na mwenye yatambulikana na jina Andrea. Hii ni kumaanisha ni kwamba hata Andrea pamoja yani pale bi Andrea pamoja na Mia ama pale pamoja na Eileen wao wenyewe walikuwa wamehusika katika hii mpale mipango ikiwa ni yote kiujumla. Kuweza kufanya revenge, lakini walikuwa na revenge nini? Sababu ni kwamba kumbe Mokoro baada ya kuweza kupata lile saga venye kakumana aliamua kuwastaki ni wale pale wase. Je, story ya wale wase wanne pamoja na Mia ilikuwa kapale ikatoka wapi? Cheki. Mia ni Andrea. Andrea mwenyewe pale kumbe watata hivi manzi. Dundo upande wa manyumbani. Eh bana pale kumbe ili naweza kucheki na kaweza kuona wala la. Hapa manzi sema bahati. Wata. Lakini kamanzi venye namba kwa medunda duna ni ile zenye. Hajafurahia hata kidogo. Wala la. Ni nini kilichoweza sababisha kabisa pale basi kumbe uhusiano wa mamako pamoja pale basi kumbe na wale magaidi. Sasa story lazima pale kumbe kike aweze kuipeana. Ala, ni kwamba baada ya Mia pale kuweza kuduna ni area zenyewe ama Andrian. Alikuwa pale kumbe na hasira ile baya. Akaulizwa nini kikafanyika? Eti ni kwamba maskini wa Mungu manze pale vile kumbe kamanzi aliweza kumiss best yake baada ya siku tatu. Nikabaki niweze kuchomoka pale ki, yani kisiri. Juni kwa pari kwa kamepatiwa nambari ya simu ya kuweza kuongea nayo na Eileen. Kumbe pari nimepenyange pata simu pali kwa gani mbali kiasi na nile ofa ninjira kwao. Makosa alitebea birani ya kupata pale booth mahali kidogo pandiko na penya likuweza kupatika na pale basi kweli na kumjinga atambulika na ina jina Anthony. Aminusi amini. Na
Je Kamanzi, unaenda api? Tini kwamba kumbe orede pale ni aje. Uni mamako hapana, mimi ni yatima. Naenda kupiga simu sababu ni kwamba kumbe wenyewe pale kuyumadhi. Ndiye na mwenye aliye na besti yangu. Chizi kucheki. Na si huku ni bali sana. Ndio. Ehe. Atoni harai hule. Siwache basi ni kupatia ride. Ni kupeleke ni mpaka pale basi kumbe ni aria zenye zile. Sawa basi anko. Kumbe mujika tu Kamanzi kuigia pale kwa gari. Papo hapo. Kali jitibia kaburi. Cheki mambo. Ke inyavede hile. Abeida ni yakatinga safi. Imagine kujificha tu alinga tu pale na penye patikani chaki ni ndio makakarine kile mtu akaigua vyorora asiali ya kiai gasoa gasoa woi mtoto wa wenyewe cheki makosa makosa yangiria ni mfanyie pale madhabi penye kuja waiona ororo ororo kisha ni wewe orera. Jangili akaweza kuja kumuuza. Alimuuza kwa nani? Yule mzee na jina Sauti ya Mote. Wa! Nikasua. Nikasua. Imagine. Mami akatoka pesa. Kisha Sauti ya Mote kumaliza na Kamanzi, aliweza kumleta pale kwake Aditya. Kagua. Yako kebuti. Warara. Tikoru, nita mishara. Makosa. Wakakauza ni kale Kamanzi maskini pale kwa mte mmoja mmoja wanne. Wote wakikatumia venye walikokuwa wanafanya. Ama wanataka. Wase wenye tabia mbaya, hawachagua gini mtoto wa mtu mzima, bora tu pale basi kumbe sasa hivi watosheleze pale basi kweli tamaa ya mwili wao. Walala walala. Ita. Ni wenu wakagora goro. Wenu ikale na kuhida ilaya. Safi. Ya kengali de. Kengea hiyo heli ye. Oh, lala. Imagine, kwa hiyo miaka yote sita. Hiyo diyo kazi lenye mami aliko kuwa pala yu wafanyishwa. Olelo. Imagine. Nega kagera wakera lukiza kakishoka. Kana katumia. Oye, oye. Mami aridesha pale kweli hatuta waspea. Lazima tuweze hakikisha ni kwamba uride pale maskini wa Mungu. Riete tumeweza kuwafanya pale waweze kupatana na mkono wa sheria. Na manzie pale mami akadunda ni kule kijijini zaidi ya sana pale basi kubenye aliuawa. Akienda kuwapeleleza ni wale wasenzi. Imagine. Kilichokuwa kimemfanya naweze kwenda pale kule ni kujaribu kuenquire kuhusu pale ni wale wasenzi. Kumbe wajinga waliweza kuelewa penye namba kwa nalimo. Cheki. Imagine pale vi wasenzi niwezi action kubukuli wamemwangamiza huyu wakili na sije pale kawafanya kwenda jera. Hey, makosa. Oh. Mavi akadedi. Tukabaki mimi na yani pale na Andrea. Lakini kumbe pale bi kulikuwa ganao mabeste watatu tuliokuwa tuna yani pale bi kumbe tunasoma nao kule kwa college. Kuja kuwapatia story manze pale waliona hapana. Hawa wajiga tutaanza pale basi kumbe sasa kuwa mada moja baada ya mwingine. Hapa hakuna chao nini. Wando walitoa idea one by one. Cheki. Wa kwanza ndiye huyu mokiri. Kwenda. Accident. Moja ya mwaka. Wapiri kitao diye huyu. Haro! Te haro! Ne haro muno. Modu haro yuka goguwa. Mtu waka pale basi kumbia na tele muka gine balati. Woi kegine. Mamina ya pale aliduda ya kakatremusha basi wa Mungu pale basi kumbia kule kwa rodi. Kisha na maana wa mwisho. Alikuwa pale kumbia ni mjika tabulikana ina jina Anthony. Yes. Mwenye na mbamu. Une sema ni manzi yako. Kamanzi pale kumbia na jina Andrea. Mwenye di alipita na ya designi kama hiyo. Tumia mulega, imagine. Yes. Nekio, aretu wa nemoro waru. Kube siyo uojo ati hakuna ajari ya likokuwa mepatana na yo. Ni kujificha. Makosa, kwanza Kamanzi sasa ndiyo anapelekwa kwa, yani pale biku sasa kwa mapolisi. Anakumbuka venye namba kwa kumbe sasa pale wale wajinga walikuwa kwa wanambeba beba hima hima. Mangini kwe hiyo helia. Wow. Wacha wacha. Imagine, kaho dhere to ginyaka kamenyari uhatiri odoge. Kavagwe tekira. Salala. Safi, safi. Kuna abari manze pare viku buwata kiki aleto kwa chali yake. We. Ati muedua. Muedua mura gani? Na unani ficha siri. Vipi kawa.
kama pale mtanitumia mimi mwenyewe pale kama yani pale bi investigator. Ningekuambia la, lakini nikashinda utanibebaji. Mapenzi ni ya ukweli, kazi ndio ilikuwa ya jaro. Unaona? Kushika mfisto hapa. Enda manisa. Salala. Manzi. Nesigo damelirie. Na genywa na mai nuthu girathi ta capsules na nikadai sitai kuambia lakini ndio umejua iza sana. Warara. Toka mwanake. Hebu kuom. Hapa inaonekana manzi pale kumbe kuna noma. Lakini kumbona bari pale sinya. Hata yeye mwenyewe. Ai, alifanya mahesabu akaona ai. Atire sira. Sali muulize pale jamaa. Na kulia. Juu sasa umejua kamanzi venye alikoweza kufanywa hiyo miaka yote. Na alafu sasa umejua yeye mwenyewe amekuwa ni muuaji na ni kukuficha. Bado unampenda. Jamaa kadai ni kwamba ni aje. Ni eti inaona ihitie ona limwekete. Na by the way hata kama ni mimi, hawa watu manzi hakuna mwenyage kufa akiwa na viungo zake za siri. Ningekata wote. Kwa hivyo ni kumaanisha ni kwamba kike sio yatima tena. Orido nitasimama naye. Papa kwa hapa. Nitakuwa naye manzi pale bini mpaka siku ya kifo tangu ni ama chake. Ama kifo cha mmoja wetu. Walala. Etakala tikele. Niyematilinu. Karao pia aliona ni aje. Ili iwe funzo. Kwa wote wenye naba mpare basi kumbe sasa uto tu miguto au tufupi hatunaga adabu. Waga wanashika mpaka pare basi kumbe watoto wadogo. Mimi pia wale watu watatu ama pare waine walikufa na ajali kuanzia leo. Ni accident ilifanyika. Yes. Mimi nimepoteza muda kustafuta ushahidi. Lakini badala pare ushahidi ni ukweli nimejua. Na nimeudhika sana. Lazima tujifunze kutetea pare mabinti zetu. Watoto wa kike tujue pale na penye pale watakapoweza lelewa. Yoyote akipatikana na hatia ya kuweza kunajisi mtoto, adhabu ni hiyo hiyo. Asante sana. Na sinya, yeye mwenyewe manze pale vile kombe amejiondoa kwa hiyo kesi. Ndio sio maana kuilo ni mutino. Waje mali yote hamwe. Hiyo ndio pale vile kesi ameenda kufile. Chali yetu naye. Kabisa ni kwamba kweli hapa hivi akaweza kutekea kuna lingine. Kabisa ni kweli amepata jiko wa sasa hivi. Onyo. Kwa wote wenye namba wao huwa gawana na jisi pale basi kumbe sasa watoto wadogo. Wachunge sana manzi. Meantime, Migo Trof Entertainment. DJ Migo nyuma mic hapa hivi wapenzi watazamaji. Asante kwa kuipenda na kuifurahia movie yetu. Daddy. It's about time you realize what a professional DJ sounds like. Africa from Kenya. You better Google my name. DJ Eustace. Come on, bam bam, giggle up your bam bam. Ready, you're ready, finish.